Pakai lo dua lama musim kita kira ada dua gitu sudah lagi ayu. Ayo naro mikir lu naik bobo. Kamu dia yang dewi kau sini ini. Kamu dia yang dewi. Aku je, ini ya. Dia apa kau bisa mama? No, kijana toka. Hapa ndio. Hiyo saa unakula? Mapema.
Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wakulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda Jehova. Hakika tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono mahali popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Haleluya. Pigia Yesu shangwe na vigelegele tunapomsifu. Piga makofi. Hallelujah.
tuweze kumwabudu Mungu. Thank you for kumkaribisha mchungaji ambaye atakuja kufungulia kwa maombi, kisha aweze kumkaribisha assistant bishop wetu ambaye atamkaribisha bishop wetu. Basi kwa heshima kabisa, karibu sana mchungaji. Tunaendelea kama washauri mchungaji naye wale na kuchukua nafasi. Amen. Mambo. Tuombe. Baba langu Victoria dan nama Tuhan Yesus. Nama yang nak mata dan nol. Ini sejarah orang ada doanya. Dan nama Tuhan Yesus. Mari yang berjangan dari Yoi. Kama sedang kerajaan Allah sejarah lecoyo. Power yang lekat domoro. Dah umur ini yo. Nah dan karena negara itu sejarah. Bapa kedua umur ye negara itu. Amen. Kami biar karena sudah naji solo. Jadi berapa mana kilo berapa aja solo. Besi sieso. Itu rumah itu orang solo. Dengan untuk gavana, odesio, atau bishop, lepas bishop B, mana yang kaya mungkin orang mobil isinya mau kita jasi, tidak lagi mau sini. Jika bapak mau lihat kamu ini berapa seharus ini, naik buaya usia sama volunteer, ya aku mengiang apa. Najua kwamba tumetakanyikana sana, kwa hivyo ni heshima kubwa kwa hapa Solo ndio ametufundisha na dada na mtaka wetu Eliza. Kwa hivyo tuko hapa kwa minajili ya kufunganisha harusi. Nimekuwa naona hiyo peno na hiyo yogo na kwa hiyo baba ndio ndio harusi. Na karibu leo mama Bishop. Mrs. Yesu majina ni Susan Aradego Anuri Yesu. Adego rada karibuni GBCI kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Susan. Nawakaribisha wote katika kanisa hili. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Borongana ina rajimbiria ikimwa Yosuta. Leo kitendo wa sheria mayenda ngai. Shole ni kama kisi ndirage esa amoyu na nero nyala babu wole. Ya wona ngai sapo le ki yola je yola sapo le ni moyo dora da ana bila kene jode kugo kuliko nejo kera enyo ramba kumbo nice do Mrs. Yesu kego le do na je nyo ramba ayola yo era mana yo basono ombewa lo do ado la rasilenge nejo dora la kaside ne awo ko ya ame pastandi do yugo eje ko dia yugo aisho official yawo congratulations so much dia desisi da yo le na gere ka yare di yo ko da ka ji sapo le amo neja le do pro ko da ki yo ene ka share no de ga yo ko eje ko dia ho ba ya o baba bishop eje ko di atasi siasi ashole ka do baba amen. Mrs. Yesu le Mrs. Yesu wana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kuna na harusi ya kijeshi nao. Hii ni harusi ya kijeshi kwa hivyo. Son and my daughter. Son, daughter. Pesho na ka yango lo nda sheye. Mungu kwa na dogala. Ese para ina dogala? La ni jeno lo shara yule shorenge. Ndio boye betizo ino. Kwa na ko baba na ko mama. Ay mama. Ashi. Mare dego. Amo wenda kana ya kaina. Mkamshika huyo binti mkono ili mwingine yo ili mkabati kukuletea. Mrs. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Nigi yo mare
le Koinange. Familia Koinange Marila Singalanga Solo ambaye ndio wazazi wa Solomon ndio kusinije kungai nao ili wakuje hapa pia wamshike Solomon mkono ndio nafasi na dunia kwa nini ndio wenyana ndio warohani ndio wasenenge basi asioleka na bawa na ira ndio ndio roho jina ndio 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 darasa wale darasa wapate nafasi wazazi wakuje amen lete hapa asiole asante asiole Ese modelo de carga que nosotros no tenemos cambiado. Itu apa dalil yang mari juga. Kalau yang mari, mulai lor hari. Orden. Kerja kerja. Orden. Siapa? Asyik apa pada carga que dia kayu orang ini no. Aku bersyukur sana bawa kerja kerja wako. Ayo kilo mana apa kerja tanah itu bomo ada. Allah kan jawab kita nak vizuri Kilo yang ada no. Bayo yang Allah berani. Asyik ada puasa. Apa ini orang yang malah orang ini. Yes. Kalau nanti baik. Yes. Asyik ada. Ada mana? Sebenarnya. Yes. Ayo na lagi di bandai ajogi bagate ayo ni ronda kayo bagi aja asyik dijogi ayo shogu nato na narigino bele di resi na ada ayo de ba mala ko ano lagla ayo sini la baba asyik amen yumo mo daya Sisi Yesu kasho na kaya nasi anasema kwamba namshukuru Mungu nashukuru wanaona hapa pamoja na watu wote hapa kwa sababu hili ni jambo nzuri. Wametoka nyumbani mali binti ni wake ana deni anasema asante yana neno lingine wamekuja kuwapatia msichana Mungu awabariki. Siapa Pak? Yeye pia anashukuru. Yeye ndio baba wa kijana. Yeye ndio babake. Anashukuru mbele ya kanisa. Pamoja na shirika wake. Anashukuru wote, anashukuru. Ashi. Ama kalau sudah kau tahu ibu mai, tuwapigie wa mzazi wetu makofi vizuri. Kau ndio rasa lagi anati tu dan karena Yesus. Hapa tulipokezea msichana huyu kwa jina la Yesu. Dashe. Tumeshukuru kwa kanisa dende. God bless you. Rasa lagi wala mtani kile dashe. Tupatie kijana lagi kiama kanisa. Kwa sababu ya ndoa ya. Ama usiku na ibu ngai. Tuwapigie makofi wazazi wetu hawa. Au muda ama walipokuwa dan karena Yesus. Tunaomba tukae kwa jina la Yesu. And that's the time you should stand and investigate and passion. Mama ndio ndio kama yeye ndio hapo ndio basi. Ndio hapo sasa ilifika hapo mama ngai ya dashi. Mama ile dashi. Mwambie asante. Ana ndio milioni ndio ana sarashi. Mwambie mama tumeshukuru. Ashe. Na kile dashi shule mheshimiwa lang tumeshukuru mheshimiwa wetu DG ukua pamoja nasi. Tengeneze vyombo vizuri. Hapa unafuruka vyombo. Hata sauti kidogo na pesa. Kile dashi ole DG tumeshukuru sana bwana. Lakini karanja bahani wewe kijana anajivuna na wewe. Bahani lino maana ni kijana wako leo anaenda harusi dende. Amekuja kufunga harusi hapa. Ndio shubara karage vile ndasa. Tunashukuru vile umeweza kumshika mkono. Ashira karage loya nchi wewe na Allah. Tunashukuru kwa sababu ya waheshimiwa wote ambao pamoja nasi. Tunaona yule Lewes. Rafiki wetu Lewes. Bless you so much. Mungu akubariki sana. Nembo sikalanga hii bishop. Watumishi wa Mungu, bishops. Ngia kababu. Hatuna mambo mengi hapa. Ndio waleteke harusi sio ndogo. Hii harusi tunataka kuifunga kwa hapa. Ngia ndo lekaisi kwa mwongeni kianza hivi. Sherehe nyingine yote itakuwa pale nyumbani. Amen. Yes. Ayo ni mahalo ndio. Angalie vizuri. Ni amongi chwa kwa bebo ndo iwende wewe. Sasa nilipokuja hapa, nige ajira hadi hapa. Sisi tunaheshimu ndoa hii. Ayo ni wadi ya kanasha. Nataka uwe hiyo. Ndio roho yangu ndio.
amesema ni yeye. Yes. Mama, mbele mfano ya beki. Anauliza kama ni mrani nilikuwa umemuona, amesema ndio. Swali. Kaini juu ya mambo mbona ni moloko. Kuna maneno ambayo iko hapa nataka umwambie huyu. Nataka umwambie maneno haya lige moloko ya kwamba unasema maneno haya ukiita jina lake. Ijoko loma ningere report nganeje And then ndio kujani. Sisi. Hebu tupe mic tafadhali. Ndio umechukua mic zote. Hebu muangalie Solomon. Mwambie mimi Solomon na kuchukua wewe kutoka Nyana. Na kuchukua wewe Elizabeth Binantoi uwe mke wangu wa ndoa. Hebu tena rudia tusikie. Mimi Solomon ndio na kuchukua wewe Elizabeth Binantoi ndio kama mke wangu wa ndoa. Kuanzia leo natoa nadhiri ya moyo wangu ya kwamba nimekuchagua wewe kati ya wengi. Na kutoka leo umekuwa mke wangu. Nitawaacha wengine wote na kukuchukua wewe. Wakati wa furaha, wakati wa shida, wakati wa raha, wakati ya utajiri, wakati wa umaskini, nakupa nadhiri ya moyo wangu. Kwamba wewe ni wangu. Amen. Tupigie makofi mazito. Amen. Asante. Weka mic vizuri my daughter. So ita jina lako, mwambie mimi Silandoi. Mimi Elizabeth Binantoi. Mama na nguvu, ongeza ugali. Mimi Elizabeth Binantoi. Songesha mic, nirudia tena. Mimi Elizabeth Binantoi. Asante. Mimi Elizabeth Landoi na kuchukua wewe. Na kuchukua wewe Solomon. Ita majina yake. Rudia. Na kuchukua wewe Solomon Kisotu. Uwe mume wangu wa ndoa. Kutoka leo. Mbele ya mashahidi wengi. Ninasema ya kwamba nimekuchagua wewe. Uwe mume wangu. Natoa nadhiri ya moyo wangu. Ya kwamba wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa utajiri na umasikini, nimeamua tukae na wewe. Mungu msaidie. Pigia Bwana Yesu makofi. Mshika mkono wake msalimie. Alafu mwambie maneno kidogo ambaye unangependa asikie. Sema tu, unajua hiyo ni bishop alisema, wewe mwambie yako. Anyole. Amen, namwambia nampenda sana. Ni kidogo kama mke wangu. Aboitare takaa na wewe para na uhiogea. Amen. Baka kifo itutanganisha. Solomon ameamua kweli. Mpigie makofi, ndio makofi ya mwanaume. Allah ndio kidogo hapo sana matua, mmeona jambo. Wewe ameamua kweli. Haya sana, naomba ombe wewe sasa. Haya mwambie jambo tu. Kila kaya kurudi kishini hiyo mwambie. Nakupenda Solomon. Ndio Yesu Solomon. Okay, sasa nakupenda Solomon. Ndio. Nakuenzi. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Ningependa niwaambie marafiki hawa kama wana jambo ambaye ilikuwa inaonyesha kwamba inaonyesha upendo wao. Ili waweze kuonyesha ishara dunia nzima kwamba wamependana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu baba wetu sababu
Nakuja hapa mbele. Amen. Hii ni wametuletea ring. Amen. Inaonyesha ni mfuriko ambaye haitaisha. This is Yesu. Inaonyesha upendo wao. Uwe na matatizo, shida, utakumbuka upendo Yesu. Baba, kama yanelebe. Amen. Shida. Aba la wishida rasi, wabenya korona wale jana tukitile sikiani. Ya shida ngalawa saani bejo na ngana ala ifikiani. Ya ga yo jaga sarali no goro no de bidone no do mo. Ora me gidoga no do tenne ninje no do mo. Amen. Pada ya mkame. Ele nakala ke ishara ele pete. Sababu ya ishara pete. Ndio la jido do na ngana magana ni Yesu. Ndio Bwana. Ile jo meshuro na mericho. Na do amari yo do asabu ala. Na gwe do do ala sita iki ya do ri lankai. Na nyoresia yanga ininje. Na asishora kai ininje. Biru kele pete opini jangai. Ada mayana nano inje yanga na magana ni Yesu. Brigado ngejala ada jasi. Na ada Yesu ni nyado mon. Ashe. Maro suke baba ngai na link. Tupigie baba makofi nzuri sana hapo na Afrika. Asante. Elizabeth dio yako. Ishobora ni ndani ile ni Elizabeth. Elizabeth dio yako. Na hii. Naso. Huko ni bali, wacha yeye kwanza akuambie. Haya chukua sasa pete hii. Sida ile dumo pete. Sio. Basi utachukua mkono wako. Ndio. Dumo wako. Bora mwana kana karibu wakati. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tutasema mambo haya nasema hivi. Na ile yako namba. Basi utamwambia bibi hii na kuweka pete hii. Na kuweka pete hii. Na kuweka pete hii. Na kuweka pete hii. Iwe ishara na mapambo. Iwe ishara na mapambo. Ya kwamba kutoka leo nimeamua kwa moyo wangu. Ni kwamba nimeamua kwa moyo wangu. Kukupa nadhiri ya moyo wangu. Kupea nadhiri ya moyo wangu. Kwamba nitakupenda. Kwamba nitakupenda. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. Ashole. Leo na kuweka pete hii. Leo na kuweka pete hii. Iwe ishara na mapambo. Iwe ishara na mapambo. Kwa nadhiri ya moyo wangu. Kwa nadhiri ya moyo wangu. Ya kwamba wewe ni wangu. Ya kwamba wewe ni wangu. Na nimesema mbele ya watu wote. Na nimesema mbele ya watu wote. Mungu nisaidie. Sikupigia watoto makofi. Kabla hatujafanya mambo mengi, ningependa tumwalike mtumishi wa Mungu Mwasia. Mtumishi wa Mungu Mwasia aseme jambo la himizo, neno kidogo. Tukimaliza tutampa awadiji. Alafu waongea watu wawili peke yake, Bishop Mwasia na DG. Alafu sisi tunaendelea. Alafu wakimaliza tutawaombea. Sawa sawa Bishop. Alafu tutawapa certificate. God bless you. Thank you sir. Thank you Bishop. Yes. Fanya redia basi na rasa. Basi kwa sababu ya wakati hapo redia ngata ningependa niseme machache sana. Akienda jomba leo leo. Kwa majina yangu ni Bishop Mwasia. Kwa hiyo kana nyama Bishop Mwasia, mimi ni mchungaji kwa huu mji. Ni nyolela nyele doka Bishop. Kwa hivyo nikiwa hapa, kana wale ndio weji ninawakilisha pia ushirika wa fellowship. Na akilisha ushirika wa fellowship. Unaweza kuketi. Harusi ya ndugu yetu na rafiki yetu. Harusi moja wa Nengaraya. Ningependa niseme tu kwa ufupi sana. Akiyo inajo dorobo le mawele tikita maya. Noa ule jamaa kusimamishwa tu na nguzo
Na nataka niseme hizo nguzo kwa ufupi sana. Waefeso 5:22 na Efeso 5:20 inasema ndio Biblia enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Praise the name of the living God. Nagitwa nyaraba yelinyi ene ngoko wala itolia. Siku ya leo Elizabeth kwako, wewe tanono Elizabeth uko na jukumu na yeye sia umekitwika leo. Nitembea kaona huyu mwanaume umesema umemchukua. Wewe lele nitendo yama. Uelewa ya kwamba ni lazima biyolo uchere ni amri ya Mwenyezi Mungu enkena badanka yana kumtii huyo mwanaume. Yeye nitolole. Maana maandiko inasema amejo sema nchere enyi wake nagitwa watiini waume zenu ta irbayadini kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Ande ni kwa wala itolia ni Yesu Kristo. Ile kazi kubwa uko nayo. Wewe si sababu ni ada. Wacha kumpigia chakula, tabalada yaragenda. Wacha kumbulia nguo, sujagi kalani. Leo hii wewe tata uko na kazi ya kumheshimu huyo mwanaume. Yani sia ni yenye ilole. Kumtii ayanyeti. Na ni Mungu anasema sio mimi. Kaina ndio menano. Na ukimtii huyo mwanaume na teniani jilole ndoa yako wewe kia mimi haitakuwa na matatizo. Ni vitu ya tu enyamali. Kwa sababu tangaragi Mungu hakupeana mamlaka mbili. Ingisho ya nkai ikitolia katika hii. Alipeana mamlaka moja. Ankana na bagi shui ili familia power mari kuwe na hoda. Netu ipurusa kai. Ndio sababu siku ya leo na inalala baure tenolo familia nyingi zimeingia kwa shida. Elikinar marida kumo atenya mali. Kwa sababu kama mama tangara lina wale na mama atataka akue kichwa na ina ni jalo kunya hiyo ndoa itaharibika. Wewe nagia ngena kinya leo na si kwa Elizabeth peke yake. Na wewe ni Elizabeth akope. Mama yeyote ulio hapa entomo ni poke na die ulio katika ndoa ni dia kwa kiama ujue uko na jukumu la kumtii mume wako. Tayo lora ranchere iya desiai Praise the name of the living God. Basis Yesu ole. Bwana Yesu asifiwe. Basis Yesu. Solomon. Maandiko inasema 25. Erejo sirat tena Mungu tikita. Enyi wanaume wewe nelo payani wapendeni wake zenu entonyo ringijua kinyi kama Kristo ene analonyora Kristo alivyolipenda kanisa. Esirit nesho yo kwanda ngani. Kama ni romani sikuachi. Maigwasi ni yeye Solomon. Na si Mungu sio mimi ni Mungu. Deme nano enkai na jitu. Hata wewe hata yi uko na kazi ya kupenda huyo ndani. Iyana esia peyo na anashi. Umupenda anyoru. Yaani unampenda anyorupi. Akili yako inakuwa kwake. Degora akili ndoboke na ninyageti. Wanapenda tu kupendwa. Keyile kenyor ni. Unamwambia tu ninakupenda. Nijo yage kuongeza kanyo. Wewe ukiambiwa unapenda unalia, ndio unamaanisha. Wewe si ni yeye nikijo kikanyo ninje kibugo koti. Yeye akikwambia ninakupenda unamwambia so. Mimi kijo kikanyo nijo alafu utadu Kenya lazima uonyeshe ishara unapenda. Basi ni mgogo tikiyo aitodolo jere na mwanaume akipenda mke wake na wao lete ndio mbele ndio mama nini familia itasimama na kitacho mari mama akimheshimu mume wake tena ndio ndio mama ndio lele familia itasimama itacho mari lakini hizi mastori zimekuja za benki japo unaona mzee anakaa sana kasa tenyoke weke taski yenye anyoko mama anakadanga bulangeti era kama mmonia Yesu ayero ni. Yes, hapa taoni. Etiabio na mwiti. Mzee anasweli njiko imekataa kabisa. Nisu yeto le nena ora. Eranja ndio jigapo. Kwa sababu amepanga duty nikiwafisha njiko asubuhi, amopanga kidwesi ajejo tanai, wewe utakuwa unalala.
Na niroraji. Elizabeth. Heshimu huyo mwanaume yanitelele. Mfulie nguo akuwe msafi, dakika vya sawa, mpatie furaha, chipai. Usimsumbue. Misumbue itanyamala lobenya. Wanaume wengi wamesumbuliwa nyumbani. Wale dawa kumbe nitanyamala kile wakati na wanashinda wake kuja kwetu, ombea mzee arudi nyumbani mapema kama kuku. Kilo tomo ndio kwa yeye pezi kinyang mapema. Naye mzee anakuambia bishop hata ukiomba hadi sirudi na nataka kupata huyo mama amelala. Ndio kwa bishop mashuko na noa na salimia mama aliyekuwa nusu mzee akuje nyumbani mapema. Ndio ndio maana ninasherehekea yake tonyo lende nusu nyumbani na mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mzee akikuja nyumbani mapema, ndio ndio kwa yana mtazungumza. Hilo nini hilo? Lakini kama anakuja usiku, kama anagawalia lofu wewe mlio fulani kanyo na dipanga. Na ndio unaona ukitaka kujua mzee ako na shida, ukiona mzee anapaa asubuhi unamweka kwa ngeti umuongeleshe. Kuna shida na hakuna mzee anapenda kugaka kwa ngeti. Mzee akitoka mwachilia aende. So umheshimu mzee huyu, umpende na umupe heshima ile inastahili. Kanisa inaanzia nyumbani. Hatuwezi tukakuja kwa washirika wazuri kanisani na huko nyumbani tumeharibu. For a health church, it will ask to start at the family. Kama kanisa itaanzia nyumbani, hata tukija hapa, kanisa la Mungu itakuwa sawa sawa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Solomon, huyu mama umpende, umununulie tupito mzuri, usikumbali mama akae na ile kasimu na kupanda mlima ndio kashike. Nyanga kipotito kitini nyora mbele na sipende mama aombe jirani simu binyora mbele jirani lao kwenda simu ligosho. Usifanye hivyo. Binyasa kenenya. Saa zingine mtoe nje kidogo, wale kulieka kinda huko kidogo, mbebe na ile ngari yako na umfungulie kioo, ainue mkono, watu wajue mzee anakuanga na gari. Tindika gari ni boloke kiasi na yote hapo kaina ilolokani. Fungua kioo watu waone huyo ni mke wa Solomon. Hapo kioo pedo lokananga ndio sana. Usungushe tu hapa town kidogo kidogo. Enta manada town na umununulie yogurt. Ni nyanga yogurt. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamunulia yogurt tu. Na unamwambia hiyo yogurt imepanda sana, ni kama 500. Ndio kiona kuna yogurt ni lebo sita bei na 500. Kila kitu itakuwa sawa. Kage kesi na wewe Elizabeth, ninapomaliza. Wewe si Elizabeth ndivyo. Katika Proverbs 21:9-19. Wewe ni Mungu ndugerera she 29:19. Inasema ni afadhali kuishi katika kona. Ndio anagadi nyere ni manyor pijana. Kona ya baa huko. Orpijana tiji. Than to share a house with a quarrelsome wife. Alate ndipo ile kitu na ile pele. Kama kuna kitu kinapunguza wanaume nyumbani ni makelele. Tendeni yetu na raga wanaonga ngitie no wanaume hawapendi makelele. Menyorila wapoki ururi. Ninarudie. Wanaume hawapendi nini? Menyorila ururi. Ukitaka mwanaume akae nyumbani vizuri, tendiyo gole neno tiame terena. Usimpigie kelele. Tapa le jangar. Kelele pigia watoto wako. Tosu kikerorori na ukipigia mbuzi na ng'ombe. Ni yarage orori die ng'ombe. Lakini mwanaume si wa kupigiwa kelele. Ole menyorori. Mwanaume ni king. Ole no king. Ni mtawala. Ole itorisho diabina. Wewe unapigia mtawala kelele. Mimi pia sio kikiorori. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninasema wanaume ni watawala. Wewe lawa nani jiriki kikiorori. Kuna mwanaume anapenda kelele. Nemeta ya leo huko nyorori. Hata kama ni kafupi kama nyundo. Abale na oroki nyundo. Akapendi kelele. Menyorori. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana kwako amoya nkagi hapo ndiko tu unaweza ukapata heshima. Na king
ina kitu molenga. Hakuna mahali pengine mwanaume anapata heshima. Beba iwe inetumio lenga ni mesele Mpigie huyu mwanaume kelele. Na uwe ushike kene lori. Bishop Tima amekupatia huyu mwanaume akiwa amenona. Kicho Bishop Tima lele kwere pi. Hatutaki kuona amekonda next year. Megi ni ndokia dola iseri tu. Tunataka aongeze weight. Hii ina bana weight. Mwanaume ukimpigia kelele, ndio ushike lori. Akili yake inaanza kupoteza network. Niterwa akili aiyalia to. Kuna vile network yake inaenda chini. Niterwa ga network ajue mbogea waya hiyo. Hivyo usimpigie kelele. Ndio ushike lori na mambo itakuwa sawa. Na wewe ya mwisho Solomon. Wewe namba Yesu Solomon. Huyu dada umeona umeoa leo. Rudi na nashia malala. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Kaina ile ndoke na. Hawa wadada wanakuanga kama network. Wewe una nashia na hiyo network. Kuna wakati network yao upotea. Ujue hivyo. Nataka nikusaidie mchana. Kero shika nini na hivi ni. Kuna saa unatafuta Airtel hakuna. Kero saa ni mbona Airtel? Safaricom hakuna. Safaricom betumo. Lakini uzuri inarudi. Kagore sindano kesho kuje. Wewe usiende kukaa na yeye kama mwanaume kama wewe. Leo bila bele neno leo ni joji. Kuna saa hiyo network upotea hata ukimwambia tuombe, anakuambia si uombe tu. Uombe tu. Na mama ameokoka anaenda mbinguni. Kiana saa ile hiyo kimaro mwenendo ego mbona kiye. Neno jegwa kumbe neto anaime na. Network ndio imepotea. Neto anala na saa ile. Usimlazimishe kufunga macho. Mila simisha dige nomba ni. Inaweza kurudi ukiendelea na kuomba. Wewe kila umodiye na kesho kuje neto anike ndio kwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue hivyo. Ndio lazima hao wanakuanga kama maziwa. Ili ni jana kule. Unaweza kulala usiku ukijua uko na maziwa ya kei asubuhi. Kile ndio roho yana kule jiro kana kule na ise. Saa 7 saa 6 hiyo maziwa inakuwa mala. Wewe kawalie polo sasa kawalie ni monga kule. Imeharibika. Inyala. Imeharibika. Na wewe ukisina hapo ukimuuliza ni nini wewe toka enda kazi. Na utendiki si yeye ndio kwa ukifika kazini network imerudi unaona na ukikuja na nyama na sukari na majani na unga. Esi hiyo sio ndilo gongi. Ilirudi. Ni jambo leo ndio ndio. So usishinde ukipigia Bishop simu, unajua mama leo aongei, sijui ni nini. Bila vitu vidogo sana. Wewe enda town bana kazi zako. Sio mwenye town sasa si hivi. Ni network tu imepotea. Network inaendelea ishara kaige shughuli. Ushika hishi hivyo. Ujue kuna saa network iko kuna saa iko. Ya kutobi kuiona inaendelea kile na kile network kidogo kage shughuli yakaba. Na la mwisho wanalianga mburi. Awe siana baye ayo la jogishi. Na kama wewe ni mwanaume uko hapa na mke wako aliangi. Tendidi ile wewe ndio le mimi sio sio. Ujue ni simba mbili zinakaanga kwa nyumba. Ayo la ndio na bijabo dianga. Ukiwa na mke na aliangi. Tendidi mingi ndio nimeshiriki. Omba Mungu sana. Toma na kayole. Mke anastahili kuwa analia. Kisha akija ndo mnaona gani akaishiriki. Na anakuwa ni wewe analia si mtu mwingine. Na yeye yake lakini lekai. Ndio Biblia inasema Biblia. Ndio unaona hata sisi tukiomba tunaombanga tukilia. Maana tunalilia Yesu Bwana Yesu. Na inabidi ujue ndio umwone kiraisi la Yesu. So ukiona analia ni wewe analilia. Si ati hapo na shida. Arudi kwa endelea na kazi zako. Mimi ngake ni kiraisi la Yesu. Usishinde ukisumbuka. Mimi nyamaru itanyamalia ni ishara ya kwamba au ni wewe analilia. Kwani mimi ananilia? Wewe ndio ndio hormone kinjere kiraisi la Yesu. So hiyo ni mambo tu utaona kidogo kidogo. Potepa agena nani lo na dondo. Na hiyo isikusumbue. Nimegike. Wewe Elizabeth. Wewe Elizabeth. Pia huyo umeolewa na pastor. Tayo la ndio basi nikia. Hiyo nitakuambia mjana. Kadi nitashakola. Wachungaji wengi tumepoteza mapasta wamekufa through depression. Kimi nie la hilakumo. Wake wachungaji wanasema amugejo ngidu wala hila si unipige niambie bishop. Emego ina ndio atemope aligi na abukali bishop. Si unimbuze niambie mapasta. Emege boro dibeno na kalimu usikue hivyo. Ni hapo ageni. Umeolewa na mchungaji usikadanga ile yama na ujue unashia yeye na Mungu pia. Tunajua wengi. Hiyo roho kubwa. Na hiyo ni mwanzo ya kuharibika kwako. Wewe nana ingitero ndo regere inyala na hapo. Huyo ni mchungaji, usikadanga hilo umheshimu. Yani Pastor, na wewe provide. Ni provide si utumishi wa Mungu na mzee mwanaume lazima aprovide to the family. Wewe usikadanga ile shagilo benya maliki akane yeye.
Juzi kuna familia tumeenda ya mchungaji. Akamwambia mke wake apike chakula alete. Mke akaenda akapika mboga na akaleta kwa meza. Akaleta pia ile bakuli na imefunikwa tukadhani kuna ungali mingi na mama akatuosha mkono na akasema tuombe. Tulipomaliza kuomba tukapakua mboga kwenda kwa ile pot ya ungali. Hakuna ungali, mama ameweka Biblia. Na akamwambia bwana yake, unasema nipigie wageni ungali ikitoka wapi? Kazi yako si kubeba Biblia asubuhi na kurudi usiku. Alitaka kushika mama amchape, tukamwambia hakuna. Huyu mama akona ukweli. Wewe ukakuwa unabeba Biblia asubuhi na kufunga tai na suti. Alafu unaleta Biblia hiyo na unaambia mama apige na unajua hakuna ungali. Okay, kwa njia moja mama alipata kaujinga kidogo, si kakubwa, lakini alikuwa na ukweli mahali. Provide to your family. Hawezi ukakuwa a role model ukiwa watoto wako hawaendi shule. Unamwambia mama una pesa aende akanolewe. Hiyo utakuwa role model. Mungu awabariki. Maana wewe ni rafiki. Ngine nitakwambia ukinunua nyama. Mungu awabariki. Naomba tuweze kuomba. Unaweza kuja hapa mbele. Solomon with your wachungaji wale wako hapa tuwazunguke. Koresika yake haiko hapa sana. Beria na wewe sana. Beria Elizabeth. Wasumbuka tunawaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunashukuru kwa sababu ya ndugu yetu Solomon na mke wake Elizabeth. Tunawaombea wanandoa hawa. Ndio neno kinyume chao tunayafunja katika jina la Yesu. Tunatangaza wamebarikiwa mijini na mashambani, wabarikiwe waingiapo na watokapo katika jina la Yesu. Tunawaombea afya. Mungu awajalie afya. Mungu awajalie miaka mingi, wakaishi maisha ya furaha usiku na mchana. Tunawatenganisha na mikosi na kosa na kila aina ya Kiislamu katika jina la Yesu. Tunatangaza umebarikiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba Mungu wa mbingu na nchi, tunashukuru kwa sababu ya familia hii mpya ambayo umetutengea siku ya leo. Leo Mungu umeweza kuongeza kanisa. Tunalibariki mtumishi wako Solomon pamoja na Elizabeth pamoja na watoto wao. Ndoa hii leo tunaiweka kwa mikono. Tunawabarikisha na kuwatakasa katika jina la Yesu. Tunawabariki siku ya leo katika jina la Yesu. Tunakuomba na Baba. Moja. Wele wapi? Wele mpo? Ili wele? JBC Kajiado.
BBC Kajiado. Jashe wakijiandaa kuja hapa na kupeana simu yao kama ni wachache. Aina roho mheshimiwa la Bishop mheshimiwa wetu wasalimie hawa watu wanaposaini certificate yao. Roja kinyo kigaranji certificate. Tenepo loe nitila na olong lopenya ikiama. Mheshimiwa leo wanandoa wetu. Mashallah Solomon. Ndugu wetu Solomon. Kwa Eliza. Mari kapokira. Familia zote. Mari nadogela. Familia ya na tutapata nafasi ya kuneana pale kwa ile sherehe nyingine nyumbani. Au manake pale kwa mashallah Messi mwanao analika wale Messi kutoka nao. Jaga sini pongezi dunia pana Mari simepongezi Elizabeth mwanao kwa sababu ya familia ya Elizabeth kutoka nao. Viongozi wengine tutapata nafasi pale nyumbani. Asante sana Deputy Governor. Asante kwa sababu ya wachungaji wetu. Familia ya Nandokela ambayo wametutarisha tuwe mahali hapa. Lolo inge. Amen. Anda suba leo. Eba. Anda suba. Eba. Nige ndio sauti yangu. Na mtawala mnyanya na ora nitulo ndio naro na ora wale wengine ambao wametoka nalo wamechoka. Mayasa sasa kwa heshima ya Deputy Governor Laishona. Sitachukua muda kwa sababu ya heshima ya Deputy Governor amenipa ruhusa ni wasalimu. Watokana yule rafiki yake sana. Kwa hiyo ndio ndio ara website susa ho palintomo. Yeye amehudumu kamari hapa. Na shangaja na shangaja ya wanagara. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya watoto hawa. Ayo wanano tentiara ke tenando. Mele ndiara yemenyeka nando. Alipojuana na Solomon, amkarajelo take tentitigweje lo kwa baba. Manake alijua tu mahali kidogo alipokuwa anakuja kule kwa. Katamani kuja kuona pale hapo. Na ngwa kule pale ruano le wende ti. Bora ndo mnajaga ile shimna balo katisole tima. Jambo lingine ambalo imenifurahisha ni kuja kwa bishop. Maisho ndiris alna kolana lo moto weata maishirikiana kama mzima niki bora ya Mungu ila ndongani alato yolo pale jambo nalo. Bishop umekuwa mtu wa baraka, umetubariki kule nalo, naomba Mungu anipe nafasi nikuje tushiriki pamoja. Nati baraka yana ndanga. Sema Mungu awabariki. Niki bwa romba Deputy Governor for 10 years. Yala Deputy Governor tola litongo. Nana sisi hai mpaka ninyora. Na amefanya kazi mpaka mkamkubali. Baraka yana ndanga. Mungu awabariki. Soirangai kasole tupigie makofi na itambua honra kwa Naikoni kala yotiana Naikoni ataongea nyumbani. Thank you. Ayo wanaitwa na Meru Dwayne Ingitokai anataka kuonyesha mtoto wake ya kwa mama. Ingitokai yejing Orela Mayen. Huyu ndio mke wake anaitwa Mama Maya Beatrice ama Beatrice. Yako Ashole ya rara lagi monana nege ama wako na miaka 10 tangia walipoana. Solomon nore kiama na ngai naidiruga. Solomon ndoa ni Mungu ndio mwanzilishi. We say marriage is ordained by God. It is an institution started by God. Ijoshore kiama ne ngai yake hapana itengobe. Na orene ameyoga ngai mara bona banji kidimi ndaya leo. Bila Mungu ametuwezesha tuje upande hii, Mungu pia atawawezesha. Historia ni kasi lega. Mungu mtumaini na ke anda kayendado. Mungu atawapeleka mbali. Kaingara la yogondoi atawabariki na watoto wasichana na wavulana na kishondai masaa na watawapatia mali pia. Mwanda enelaku leng umetoka mbali sana kani nikimwa basi yo enelaku leng vile vijana kutoka mbali wakiwa na mke wake na kirega ngai ile wenda kwa Uganda na tunambariki Mungu mahali ambapo amewafikisha. Kirama yana ngai Mungu amekubariki. Inkiteru no rema omba subati. Manake hii ni mwanzo ya mambo mema.
yala dere ni kibwa na rais wa kibwa. Najua tukienda nyumbani kuna sherehe nyingine ambayo tutaenda. Kage ore festival anadua na itese. Lakini hiyo sherehe ni hii ndio inadhihirisha. Nako ore na yage ibidibi ada na rusi najo idebe. Ulipomaliza kufunga nikasema imeisha sasa. Endes kaya sisi hata ile nyingine itakuwa kamili. Na ore alaribo ni la kanisa na kiongozi wa kanisa na nayeunye asho ngiraduara na yegoro ilanga inenda baya. Kuna mambo ambayo neno la Mungu yanahitaji uweze kuyatimiza. Yelanda mona ninako mzee wa mke moja alonganya jana sana no idema iroti yanganyenye mtu ambaye anaweza simamia familia yake vizuri. Ore ngere nyana ne ngiradu duaro kusidai watoto wake wawe mfano mzuri. Ora na rasankai basupati Bishop Lango Letima vile Mungu amefanya mema kupitia Bishop wetu Tima. Kigira kaya enedo Mungu anakupeleka mbali ingisia yara leforia kwa huduma. Baba Askofu aje yasha mwewe abanye pongela barnoti. Baba Askofu na kushukuru kwa kumshika kijana huyu. More baita wela barnoti diabi ndim aya otao alipomtoa kule kichakani kumleta town ndiye wewe kunyangaina ulikuja kumshika mkono. Nije duara bali yo wala kirale nyeri bore na nyota yake ya uongozi imeanza kuonekana. Mkai kinono na hajo ya shule pitia mkono wako na ninakushukuru sana. Wanga yama yanelele. Mungu amekuja kumbariki. Umeana mkumo nilijo. Tuna mengi ya kusema hapa. Kirongulia ba kumo tiandende. Mambo mengine tutaongea kule nyumbani. Solomon nage nderwa ya dal mwamka ulengange pi ndobenya ile wana magara ina Elizabeth. Solomon umeanza kupata nuru wakati ulipoungana na Elizabeth. Ina reda ni kitu anamenya tena mbongare nebo. Kuna wanawake ambao wako na kibali ukishikana na wao unatoka. Reda rada sina ni mbongare arabane ni kifio olivi. Nilo tie. Malaki kuna wale ukishikana na wao kama ulikuwa hata na nini nuru kidogo inapotea. Jora ke ba mnyage Solomon na magara ina Elizabeth ina na wango. Solomon aliposhikana na Elizabeth mambo yake kaanza kung'aa. Lama yana kedonda kai Mungu awabariki. Kuni ngake tongiri no no oraldauli najo nurral tongani lekanarikino. Usikie tu ndani yako kwamba umepata mtu ambaye unasema. Nele taba ala rasili. Kama ulisubuka hii ndio kipande chako. Nako endoro duara na ala dua mabaki aro duo ara ilata doro dua ngari alombio boga namu rayolo najo itiara barabara wa. Umejua sasa uko katika barabara ambayo inastahili. Ananga ambona ngop kama watoto jaza. Anaga jene ko yido munyedo mali endomu enyambatana. Jaza kama ni mali tafuta kwa namna yote. Yambuto Allah sungone mburururum ngatas. Jaza kila mahali. Itumogi namo ore na ngatapo nabo kira nango bisanya kaunti. Na mtaweza sababu jini wawili mko katika kaunti. Na watoto ngana. Kwa hivyo sio watu wachache tu hivi. Na lobisani la serikali na lobisani langa jala iberia. Wako ni maofisa katika nyumba ya Mungu na pia kwa serikali. Ketu milaje shi joglo. Itapatikana wanajeshi kama hawa. Wewe usicheza na hawa. Medala ragi. Usicheza na hawa. Medala ragi. Na kwa jema kama yanda kai kwero ndio Mungu motia. Mambo mengine tutaongea nyumbani. Akajema kama yanda kai ya shero manala la maro. Lakini wesi ashana karanye armari ni tuliko koyo. Familia ambayo wametuletea kinyo ndayo leng tunawapenda sana na ikija ashana karanye na shurueti shonenda yo na tunasema asante kwa sababu ya urafiki huu. Jema kama yanda kai tunasema Mungu awabariki. Ore siana nisa kile tokol kanisa hii itaanza kupaa kabisa. Lanywa kula ngana. Manake hawa watu ni watu wa bidii. Na yajisha baba askofu ati miki bon baito. Hawatakuja kukuleta down. Miki bon baito. Keke yako enkaina na yako ngakana na tendo ngisi ya. Watakuwa nguzo katika huduma. And I wish you well. Na hii wakidae kanasi. Metanga ile na bonda. Mungu awe pamoja. Asante sana. Thank you very much. Thank you.
Thank you. Choir. Lighthouse Kajiado. Praise the name of Jesus. Naomba usimame sana. Aisije nenda shule. Amen.
Amen. Basi wote tusimame tumshukuru Mungu ni kwa sababu ya watu hawa. Asida ile kanisa dunia na mamlaka tuliopewa na serikali ya Kenya. Wengi no wanarudia show hiyo serikali ya Kenya. Watu hawa certificate ya marriage. Kikijae na certificate ya wapokee kwa jina la Yesu. Yesu. Tutapiga picha. Kiushipisha anapopokea certificate hii. Graba kama ina balai. Hii ni title yako. Wale na title ni kwamba mke huyu mjire wale na mama amekuwa wako kabisa, ni lilopi wazazi wamekupea, kanisa imekubali, kanisa marafiki wamekuja, na kutoka leo you are a family. Amen. Amen. Uligiwe wewe ndio na mama ni Amen. Yes. Kera na kisha masa isu. Nasa dola nyingi kama nyage. Halo, ngomba. Ai leo na dia olo jana na mura manja na benya. Asikiri abona ni foko. Ara dua ngai tare. Mungu sasa tunasaidia. Amen. Basi amaro ndio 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 kiti. Kuaja ndio sasa bila tukaanza kuficha. Ama hiyo ndio amepeleka ngomba mbele so pesa ika mayo ndio bloke mantuone mali ambapo anaweka sure. Amen. Agenda haja ndio taratibu aje na mwanaume mwenye taratibu agenda tikini ndio naweka sajaushi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyingine basi sasa ndio nyingine mpya ambayo inatokea sasa. Hata sasa wanaume mkificha pesa kwa socks umepatikana. Basi hiyo ni mpya ambayo tumeomba. Ndio. Mkificha sasa kwa socks imekuwa ngumu. Unajua kina mama tayari wamejua bora yake. Bora yule hiyo shida na pengine. Asante, tupigie makofi mazito. Tupigie makofi mazito. Amen. Naomba mlete hii mikono yenu mbili. Haya, tuinue mikono yetu kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Leo tumewaletea familia hii ya Mr. and Mrs. Solomon. Mr. and Mrs. Solomon. May the Lord bless you in the name of Jesus. Amen. Ningependa tumsifu Mungu na wakita chomo, tumshangilia tusifu Mungu tunapo mshukuru Mungu kwa sababu ya kuondoka. Ndampa programa sema jambo, wataimba polepole wakiingia kwa magari. Tutafika kule nyumbani, tutakuwa na maomkuli, tutakuwa kwa nusu saa, tukuje tufanye ordination. Huyu mtu leo anakuwa converted into a reverend. Alafu tusherehekee, tuongee, tumechinja jana ng'ombe, tutakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana. Ashelo le nije kupili beara ina praise moto kama basi wewe kugie mwenye hivi na bwana harusi. Ashelo le pongezi sana Mr. and Mrs. Solomon. Basi wala gebega mbanga tanaga lana njia konali. Wala gebega mbanga le pane o bishops tene bonto yugo onchol bogirare ne gwa brala mo imajela na ro kono lo marabato debo niche Moipei Primary School tene bo His Excellency Mheshimiwa DG wetu debo niche Moipei Primary School. Wachungaji wote wataelekea nyumbani amgeti tent na jiwe na gebo abadi bebwa nda wale community pongi ane jona wale yo lelega shopo kidigo mpaka ane jona panel wazazi ndio hivyo onjoro wageni bishops tenebo His Excellency DG wetu na geti nje Moipei.
Ngai. Oh, hallelujah. Entiri sanga yage. Kore FPSK Korket
Ozeni tafadhali. Kenda nyana. Baba, engasagi mengi asini ngombe. Amora. DJ kidogo. Ya picha. Na kama yanda kayole ndilo sungolo. Amesaidia hiyo na sungolo ile. Wale rage baende na sungolo arany tende joko. Ni mume ndeweji. Ni shagishega na ya pende na ingulia na alo na ingulia na alo mpaka dia post. Yara gara ndilo sungolo jo. DJ tanda. Sarah,
Asanteni sana, asheleng. Haya, mchukulie kando sasa eh? Kuna kamera nyuma. Yesu
simu. Asante na bro na lembrike lota moti. Asante sana. Alola enda sake ya siasa ndia latent kambo ngana. Asanteni sana wewe randa panel entole madua kuna timu ya ngoroni romeni. Amwela na reseye wachungaji kiti na tunataka kuingia nafasi nyingine. Ule Kipuri Engwar Purko nanu General Secretary Lena Ministry naji Jesus Victory. Kiara nganyi sabu kule dangaragi our DG dangaragi mheshimiwa Lai wale nakuni kiara nganyi sabu kule dangaragi kuliari ko karuni ngonai kulimwa Narok labotala le Narok do ishoyo gendito kiara nganyi sabu dangaragi ndai Nijara sianganye sabu kolenda ngarage elatia pokena eto aduage singalangai enamasho. Nikindokia danganye dangarage kanisa Jesus Victory. Nekijo metama yananda yankai. Mesisi Yesu. Kitina Yesu wasida yolenda kanisa. Nekinyagita ponu elele kai. Na iki yola jokereta ke yoga nkai. Mesisi Yesu. Nago oramuga yini kibaitero elesilwa officially ayewa gena light omon ofasia kipelian mewa ka boloki yok tangomono nago maro shige singana ngai sida ina gira lotu dogoya tumpigie makofi mazuri na pengine ningehitaji translator sababu labda kuna wale ambaye hawasikii FM nago gesida yolenda na kiki ara translator nago karibu. Basi siangai. Basi maro sukala idoria nikai da neshaba. Na nangarna inei kajo fasia Simon nara olormari lola sabur. Nare ja shira ngaraka pokengai oyego amoro sirwana altunganak. Are ja shira ngaraka larikoli kiata tunganak oyengwenda lakwa loengwenda rana darama yananda yankai. Asira ngara jormare yutorone tado yo dangara kia masho. Berena na tejona yusingalanga ikinderutwa amasho da kanisa na airodu atakintokia hapo peye kindep anata lengwe tesidai. Na kayewa kendiki asinji kayewa kendiki anyet enkita angaye itashe pookin pekitumaatomon. Arara dile kwa lakwa ore tembuku Luka enkarapa nagira Yesu alikio netii akitange yang'eta mamura era yiok tiatua kulo tung'anak aikipuo amany neeku entodolate lepuo epuoito nkelepat amu nkiyang'et isikong'ita enkomono naa ore ntae lemeyiolo Enkai oopuo ailepa eomonitoi ayia naa matoomon papa lang otii enkitoria tenkarna magilani Yesu kiteja ashe tenkaraki enkata sidai ninye aisho yiok ashe tenkiterunoto kitodua Enkai naino naa kincho matodol empiris ino papa lang ore kipuo aidip ena tumo kipuoito section yare taa tenebo yiok olchore lang taretu yiok tenkolong osarge lino sinyati nchoo yiok empiris naing'ua enitii nchoo yiok Enkai naino enaa eninchoo Musa tenkata enye kitejo naa ashe amu ira yie kitok naa ira Enkai naas naa ira Enkai nemeeta oltarin ashe tenkaraki oloing'ang'e likimpirare ntobira tenkolong osarge le Yesu ore tenkaraki singa linonok tamayiana tenkolong osarge lino teniro nkirorot pookin ashu asirat oopuo aimaa nchoo metushumata tooltauja le kulo tung'anak ata singa lino tenepuoi abukoki eilata tenadama papa lang iyio ipoto naa iyio tuputo metonyorrai ina ilata milepunye tenkolong osarge lino sinyati ashe naa Yesu maariyia nkutukie ang' enaa eniyieu iyie kake ashe tenkaraki oltau sinyati linchoo yiok paa ore nikitudung'oitie nitu kindim airoro neimaki ninye neomonoki yiok aitoki naa tenkarna Yesu kitoomonoyie amen matooshoki olaitoriani Enkai egira aton. Ashuto le Reverend, thank you very much. Mayiolo tenaa kidimayu pee kitum translator amu elelek etii iltung'anak lekigira aing'ua amu olduka naa dii ene. Yes, Pastor Mula, you can translate peyie kitum. Ore ake egira orpastai alotu kijo ashe oleng ashe tenkaraki singala Enkai kulie lekiata
loing'uar puruko adolta irpastani ing'uar puruko adolta loing'uar marabato kijo karibuni oleng. Ore ena rishata kiata osinka lenkai orpastai ole Kayia etii tenebo yiok kayieu naisho osinka lenkai ena rishata misisaki enkai tosinkolio obo neeku matooshoki emekitoning'o oshi ole Kayia kejo oshi ilo sinkolio meisisi ya Ashole. Na matooshoki osinka lenkai sidai negira alotu dukuya nje ishooyo osinkolio lenye kalo taarara kirany meisisi ana me nanu ataasa ya meisisi aning eji shinda ilo sinkolio neeku ninye taa arakayia mararany. Amen. Audu dangai microphone enjo translator la yemo meeta. Wow, meisisi alabirian lang. Karo ngodo kan ngana lengai. Karo kan dangan ne yesa ndasuba. Haji nanu Joseph ole Kayia. Nara jiwa nyari yesa ngara yangai. Yesu bagina Yesu njoku subar. Aro mono ya bagana masho. Ni wari kina na masho. Bara damu singalengai na le kalutu aki. Meisisi Yesu. Na shangai na she na sho nafasi marabao. Nara nganyeta bo ketongani babalang Bishop Tima. Larasat na ubole ngadare yo na generation na apa tengkopang amobo menda yo koleng ka kira ro barno la geli ga na larasat tengkopang larasat ta solo gas bisi solo diyen de baji lo singale ga yo le di mana ayo la de ajo ni nyalang bisi siaso tenebo singale ga yo jara lai moshimira lang dipiti mayana ga yo leng rasa ga yes da yo leng bisi siaso ondai pookin olosho lang pookin orbungei lai lenkopang lelengwes ajo meramayana yiok pookin olairiani nitaasi yiok enkai sidain aata kulo singolioni pokira are ore ele singolio ejo aigilie enkai enkuini enkutuk naidipa ataasaki nenking'asia ateshetaka apaelong kanisa telonjing apaelong nataasa naishaki nanu ena kiti toki naipirare nanu amu kira apa are nikipuo ake aor temisa ore ake nanu naipirare najoki olairoriani dolta ina nikimpirare meetae likae ashumpai nemeetae likae mheshimiwa iyie nintoshoki duo nai nkae naikonyisho sinye asomitayu naikori ekony najo ishir ajo oi nai namaata aitoki nejo ina doi niata awaraha naina pina paas ina meisisi Yesu najo ng'ole aidipa taa tabolo duo eniyieu nibol tenkarna neeku entosimu ening'ena too naji empenia neeku ikilepa lai olchore lai Dan kam paa teneeku enkae nkatambo nikinkejini tesininye sama Sisi ererebe aina kile nyangoro sisi ererebe aina kile nyangoro yo sisi ererebe aina kile nyangoro sisi ererebe aina kile nyangoro yella yella yangaga shilama Maina shoda mobe Elibe ya sola mola ngawari Euga malaiga ngaganya Kano gagena no na moro Adega jaja nadala Nabe yara nesi no ya pedo Esisi elere Maina igie wenyamoro Esisi elere
shero emilionga yo Israeli elorwe sesa Israeli Jesus yo elele aina ile yo Jesus elele aina ile sana bola igoriani agada debisho asa ana wana yela raba ebasha ora dali darai agadiero morasa ene dawali yo nebashi agadiero nasa ana jada shero ushiriga agadiero shoja medingasa aya esisi Ashirole. Amen. Messi Yesu. Bishop Bishop Tima. Bishop wetu Tima. Kijasho lemba balang kinyori yole. Sema asante Baba Mungu, tunakupenda sana.
Ore Jesus Victory. Jesus Victory. Netii iloshon kumok lema. Hii kuko mataifa mengi ya Umasai. Etii oloriro oirorita tende. Kuna watu wanaongea pale. Pia Bishop wetu Makofi. Bishop Msendu. Tenkarna Yesu. Habari yenu? Ore amgudali ehomesa sali. Masaa imeyoma. Na kiyiolo ajo keeta nkirorot tenewueji ade naitokini asuju. Na kuna maongezi mengine baadaye. Mikiyieu nai nitoki aar enkata sapuk oleng. Hataki kupoteza muda sana. Aji nanu orpastai Ole Msendo, naitwa Bishop Ole Msendo wa Sultan. Naitwa Bishop Msendo kutoka Sultan. Nanu assisting Leo Letima. Aita mdogo wa Bishop Tima. Aina ngasa jo congratulations tenkaraki Reverend Solomon. Hataki kusema hongera kwa Solomon. Tosiadi duo are na rubudwa tenkolo nabo. Kwa kazi mawili ameleta kwa siku moja. Melelek. Najua si rahisi. Yes, harusi. Kufanya harusi. Ni ndogi yangamu office ya Reverend. Na upoke tena kazi ya ureverend. Bisanga yake na idepa. Ni neema ya Mungu imetosha. Nikirejo simikara mayani ngai ole. Sema asante na Mungu akubariki. Erkabudi tana noingua. Yametoka Kabutie. Niako kage kiyiolo siana kwa mugito shiaga na kwa power kangere. Tunajua huku maana tunakwanga kukangere. Nera mayana yo ngai ole. Na Mungu ametubariki sana. Ashiri ndirage our deputy. Asante kwa sababu ya deputy wetu. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Tenebo iliko le poke na kanisa. Pamoja na uongozi wote wa kanisa. Pralang loingua Narok. Baba yetu kutoka Narok. Wale sinana kade ndomo na Narok ingua. Na mke wake pia ametoka Narok. Kile roba ubiri na kop. Alianza kuhubiri kule. Ni baba ina bololiara Olemwes. Na kana kuto Olemwes huko. Neri yogi ndimi na rishu marari ne wele. Peleka vichaka huko juu. Eje na wale ngire ubiri ngira kai ngorisho. Tukihubiri tunaangalia tu. Omarosho sana nuno wana jor Masai na shoru alem. Mpaka akapata mwenzie huko. Na ara na ne ngara ne ngwanga ngole ngamasia. Yeye kuna mke kutoka Ngamasia. Yaka dware ne weji. Hapa tu hapa ndani. God bless you so much mama. Mungu akubariki sana mama. Yako kile jana yako ndia kesai. Kwa sababu ya masaa. Ndo mare jogi nerpe ngola na gende po kitroki. Ngoja tuone kama utakamaliza kila kitu. Kaina ina umonda nganye sapo. Naomba kwa heshima kubwa. Pastor ni language Jesus Victory. Wachungaji wa Jesus Victory. Na ni jorane jana kile jodo ke gerasi gerin. Na sisi ni maaskari. Na ukiki unique kwa na program ana asigerin. So ukisikia Jesus Victory ungeshamuka. Sigerin bianga ngai. Huko mbinguni maaskari. Na ina ni baita shirode ne. Wangeshafika hapa. Mara sengiria introduction. Wafanye introduction kidogo. Ya majani yoga ngai. Alafu Mungu atubariki. Alafu kijana Richard ni bora kulia pastor. Tuna nafasi nyingine ya wachungaji wengine. Orulager pastor na kanyo tudubo no ben. Wachungaji waje. Ewe ni or pastor wengi rogenye. Darele gologere na kengere. Nejara. Gologere na ni aonese ni na gara yini. Aletwe hapa. Mara na hapo wengine. Diploma. Akapata diploma. Na ata certificate karibu 4. Ana hizo masifi karibu 4. Na yako kada nkidemara pa yongosa in office. Ana uwezo Tabaiki na dolo tungani na kama ele rasa roudongi ya kanyo pa eji ofasia. Labda wengine wanaona kwa nini anaitwa ofasia. Kage kaisomea tiatu alarino kuni theology. Amesomea miaka 4 theology. Na puku ata diploma. Na katoka akiwa na diploma. Na endomono ni ayana. Na mke wake. Na tamayana yoga ngai. Na Mungu amewabariki. Kaka ishage miroro kintai. Wacha awasalimie. Bwana asifiwe. Yesu. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane. Si baba. Angasa shukoki mheshimiwa Lemutishu anashe. Karibu Kangere. Yesu le. Naitoka shukoki Bishop la anashe. Amole pe uto na banji na takala kenenye. Yesu le. Hole ngai ka wale tankarna ka Ruthi Simon na ele vajani lai. Tunahudumu kwa kanisa ya Jordan. Misi Yesu ale. Misi Yesu. Areja misi Yesu. Amen. Amairo roginoro dankarna e Yesu. Amairo roginoro kodoko lekai. Jinanu or missionary John Alasabur. Arana no long kanisani e Victory. Ore sia yena bai moni dan kanisani. Na ingoro ashet. Nyana inanu. Mchungaji Kepuri aingwa Purko. Anatoka Purko. Ni ndomono ni ayana. Na huyu ni mke wake. Asante. Mula. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Yesu. Naitwa Pastor Mula. Hiyo ile Mula. Nataka kuambia kitu moja tu. Na bage ndo kinacho kindai.
Kuna kitu Wakamba wanasema. Ndio najo la Kamba. Ilai ikaike angua ititona kutoika mundu. Mayolo raina. Arejo. Are ni shovel noko ngilani meakwa koldongani. Nejara. Anda soba. Soba. Ashe. Enendo mononiai. Punjo mke wake. Nyana jagera joinda enalenga masiai. Anuanga masiai. Arangwes. Ora yuna ubirine naro yabar noro sidai. Na kanyor si oleng. Ashe. Anampenda sana, asante. Asante. Ashe. Kaina ina ibore pastorni. Haita wachungaji abasigalenga ino irodu abunu akunenebo iyo. Wamekuja kuwa pamoja nasi. Kuna waenele shana njorera le solo. Na wengine wa rafiki wa solo. Na tafadhali naomba wachungaji ambao walikuja kubaka kazi ya mtumishi wa Mungu tufike hapa mbele. Pepo ndio goya tene. Amgado la joka ikumo goleng. Naona ni wengi sana. Mimi sababu kijoga saa. Na saa yetu ni kidogo. Asho leng. Asante. Kore pastorni ruanga na malimuni. Ni kama walimu. Gende magai na short way they are very much okay. Wanasema hivyo na wako sawa. Alafu na hivyo na joli lengwe simego ajo na baki alafu ile ngwesa kuja sema moja tu. Ejiro bishop na yala joshi chini ya sheria, hata sisi uko chini ya sheria. Bishop anasema jooni hapa wote, wachungaji wote. Ashole. Amba ngo leta oru. Wachungaji wote waje. Wote waje. Wachungaji wote. Bishop amewapa ruhusa jooni hapa. Okay. Ashole. Asante sana. Yola jogero dule na goshang. Hii inaonesha umoja wetu wachungaji wote. Kwenye renyo rasa kuligale ndia yobolan. Na heshima ambao tunampenda mmoja wetu mikono yetu. Asante. Kutoka Kabutie. Lodokelani. Lodokelani. Ore na Lodokelani. Lodokelani wako. Ore lengwa Loitoktoki. Wanatoka Loitoktok. Wala pa ametoka hapa Kajiado town. Wengi wa Kajiado town. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu leo. Nyonda olengile. Tunapenda sana tunasema asante. Ina ile na shida nono sidai. Tunashukuru Mungu siku hii njema nzuri. Na shoyo wala juliani. Bwana ametupa. Aranganye dangaragala nyetele nolo. Anaheshima kwa mheshimiwa leo. Usingalanga Solomon. Tumishi wa Mungu Solomon. Tenebendo mono nenye. Pamoja na mke wake. Kierudu adwa kana mashu. Tumekuja kuona sherehe. Kierudu adwa pongezi. Tumekuja kuambia kongra. Tongo bianiare ya nolo. Kwa taji mbili ya leo. Ndomo ni yetelege ugulengisi ya yare. Tunakualika pande ya huduma. Tena ofisi ya reverend. Kwa ofisi ya referent. Na Mungu akubariki sana. Bakita mayana ngayole. Ashana ngarage mheshimiwa governor. Asante kwa sababu mheshimiwa governor. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Ashana ngarage papa yetu bishop. Ashana ngarage baba bishop. Mungu akubariki sana. Bakita mayana ngayole. Kile jashe. Nasema asante. TCIC deni ndaseme. Kwa kazi nzuri unafanya. Kwa Solomon wala nyuani sile. Solomon ni mwenye bidii sana. Na raole begi ningana ndasata. Tukisikia hivyo unamfanyia. Nikijoga mayana ngayole. Asema Mungu akubariki. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Bakita mayana ngayole kofi mazuri. Ayisina Nairobi ndai pokete kanisa jada suba. Anawasabai kwa jina la Yesu, habari yenu. Aranganyisa bokoleng tangainesho yogele sirwa. Ana heshima kubwa kwa Mungu ametupa sherehe hii. Anganyira ngaraga chorela yi President Bishop Philip Tima. Heshima kwa Bishop Tima. Kanyira ngaraga yolo benya mashawani di Solo. Heshima kwa Solo. Garayai Elisa. Mtoto wangu Elizabeth. Kanyira ngaraga David Gavana. Heshima kwa David Gavana wetu. Tenebor Marili na pamoja na familia yako, maana uko pamoja na wao. Ola rikoko ulikiara la naikoni. Na viongozi wote kina naikoni. Ola lasha la hiyo Lelengwes. Ndugu yangu Lelengwes. Ormasa pokin. Na wengine wote. Ayina jasho lengina jogalcho garayai congratulations. Nataka kukuambia hongera Solomon. Tengara ki kobiadiara na anajua lao mkayelo na najoni kwa taji mbili lakini anajua tatu ya harusi ore ni arena ordination ya pili ni ordination ore ne udine ngishoro kodwa na shiara tengara kamba ni kinda sengai ya tatu una shukrani kwa mambo Mungu amekutendea. Kayina tege ndai ne bo Elisa congratulations tatesi oleng. Nataka kuambia moja na Elisa kwa hongera. Kiara sidi nyento iwe Elisa. Tuna wazazi wa Elisa. Papa ile nye ongotonye ulo marina babake na mamake na hiyo familia. Na nichalo kana lete para itokitele siru amutene to pe ni Elisa nesumi anare to Solo. Kama Elisa akuzaliwa na kusomeshwa Solo angempata. Kayina inaita hiyo ngete story Elisa kidogo. Hata kutoa historia kidogo ya Elizabeth. Ashwa nondo iwenyana kama no itubulwa. Ama ya wazazi wake maana yeye akawakuisha. Tendoropo leng. Kwa ufupi sana. Amwele maana ile siru ate yogo te Elisa. Ni amana kwetu na kwa Elisa. Ore Elisa ndoro. Elisa kwa ufupi ndio abesi huyo alo school. Hakuenda shuleni mapema. Amora paka ninyendi robo rorelde bayan. Ndio msaliwa wa kwanza wa babake. Ndio hapa
eleba yalo borolang papa ilenye. Baba akaambiwa na babake, "Nipeka akana gara ininga wa school vitu mengara inimpaya." Usimpe aende shuleni upate mtoto kumtuma. Na bulweli sitwelo school. Eliza akakuwa bila kwenda shule. Nito kenga hapana na irugurukori na jile ya bolosini. Na dadake ambao akakuwa anaitwa Lea akakuwa. Urapa ele marina aketa niki kanisa uling. Na hii familia ilikuwa karibu na kanisa sana. Yego belo rasa kanisa nime school. Mzee ataki kanisa na ataki shule. Kakora mgenyo rapele paya na natite nyamuni nyenkikau. Maana baba anampenda ubindie maana ndio first born. Nyanga gengelasi dai na itoria ishuku kanisa. Akamnunulia vazi nzuri la kufanya na kanisa. Na ora katikati ya kanisa wena na getienti. Katikati ya kanisa na iboma kuna kichaka. Na kibaba pailenye nebulo tu anakare kanisa na geti. Na anachukia kija kanisa na kwa mdogo. Nenga sapa ilenye alikuwa imunyana timu. Akamsindikisha kumpita kwa kichaka. Na dolu baba ilenye papa ira lenye kakuya Elisa. Na babu wa Elisa Simone. Waka baki kanisa nerinyoni nyendela kanisani yeye anarudi kuangalia mbuzi. Yeye ipo ndarete ni Abeli. Kuangalia mbuzi kwa niaba ya Elisa. Ndio ndo aloma shala yele mheshimiwa misume. Mheshimiwa kuja kwa sababu amesoma. Nikirodio pokira arajo kwa kunagera school. Tukamuongelesha peleka watoto shule. Neni yone adu Elisa aya boarding. Akatusikia kapeleka Elisa boarding. Na inapi faulu Elisa te boarding ote primary ote university. Jo amefaulu kwa hizo chuo zote tatu. Ora be Elisa. Elisa. Na ngitikara ina nikina amore kibukuda kanisa kita nikiangangenye. Tunakaribiana mara kutoka kanisa. Na kuti yewe ndagi aralomo na ina beke yolo letima na inangenye kipu. Tukienda kula chakula unaenda kwao. Nyata na be Elisa na ngara ina aranganye. Takaa kwa na heshima. Na raje wosi. Na ameokoka pia. Na kwa ngara mena aralomo ni nyori na nari kangela itoti. Wakati tunataka chakula kuna wageni na wanaanza kualisha. Nende ngapenda baya na mena mara ndarenge uni. Anaupenda alikuwa na mbuzi 1000. Ora kila Jumapili na yengisho. Ora jana ngoro washiriki wa kanisa. Era kanisa nyeti. Yana kanisa yake nyumbani. Ndege ngangana lo merajusi nyumbani. Mpaka taya kaokoka. Ora Elizabeth. Egira bulu. Ajikuwa. Na lodwa yoden abangara na yoden arbasa ni lodwa joldo ngalete ba akaodeni wachungaji akiwa kuona mtu wa maana na mayana ngaine la ba ishu secondary Mungu akambariki kama kamaliza secondary na university kamaliza university ora pe Elisa ne lodwa rumengera Elisa akapata mtoto ne la pa nyamolongo lona bo akahangaika siku moja na shenga yana shamo airori wa pele nyongoronya kaongea na babake na mamake ajika yuwa keni saidia Elisa nataka msaidie Elizabeth na umaida shaka ni shamu yolo lodi yake Elisa ni ne kudia banjini mi yolo la joka je kona bedi sidana mnamjua Elisa kutosha hivyo mji venye amekuwa mzuri. Nema yana ngai Elisa na ida na jogi pongezi amo ekinyora pake nikinyekake nikianye. Na kupenda ulikuwa unanisongea unaniheshimu. Na noba laitera dola jogi tito kinati ya. Ndio niliona kuna kitu ndani yako. Adama ngolona bona marikino Solomon. Sisau Solomon siku moja. Kayuni ni wena atini. Sikia hii solo. Na jogi Elisa mayor bulikelero ni tumo Solomon. Amepita jangwa hajakutana Solomon. Adola nano maisha imegira itobirari. Haona maisha yangu iende vizuri. Kayewo ngomona mjore maisha ikadola na imesidai. Maisha yangu ni kama iende sambamba. Na jogi Elisa? Ambia Elisa. Mimi narogi na dola. Sio hiyo kitu mimi naona. Kadolda mbogera kibeti ni mbogera fungoni ngari. Naona kibeti kwa gari. Unaenda kuwa mtu wa maana. Na kwa shule mara moja na ndangai. Asante Mungu awabariki. Na jina je kutoka la kaunti ya Narok. Ambia ndo kaunti ya Narok. Kajiado sorry. Sorry. Ore kibokanisa. Nikipo siasa. Shule bagai toke sho badai. Ndeba kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Shomoni Resa. Ashe, saa ndimeenda sana. Mrs. Yeso. Amen. Ana jori mijoja amen. Ana hiyo ni bonwero. Una joga nyor ore radwor kangere orongana go keyinyo. Gego nyogi. Ne arenge gona na dane nor gego nyogi. Bas. Wewe na dagara. Akutaendwa. Negora mugiara nduguti ngaresa pokintene. Kuna vitu mbili kubwa hapa. Kiyunegi njele jana ingishorot. Tunataka kumpatia zawadi. Kiyunegi nyorora maya. Narage boy. Tunataka kumbariki watu wanataka kwenda. Namagwa na lengtendege nemege maya. Na ni vibaya kama hatujambariki. Mrs. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanga sare legali ngode na kanisa. Ara bishop yare lolda lale kutoka otiene. Kuna bishop wawili ambao wametoka Dallas. Sago or bishop ole Mboshi. Mboshi ninyi tanda show na Masago. Ora daga bya gwege omonoge le romani lengai. Saa zile tuingia kwa maombi. Nigenjonda ndi ayo loronga na kanda super. Tutawapatia mwasalimia. Mrs. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kedele gari morgo yonero kidogo. Anagi endelea. Tuendelea ama vipi? Ashi. Ayo kana sumoro yobo pegi nyorora omonoge solo. Tutasoma neno moja alafu tutamwombea mtumishi wa Mungu. Ipaliki kiyoka mo
Ore taata netabolo Solo kanisa nikinjana kanisa Kajiado. Solo amefungua kanisa, tumempatia kanisa ya Kajiado. Na kaina oro laligero la dogoya lentomo no lelengwesi. Mhubiri wa kwanza ambaye utamkaribisha Lelengwesi. Mewe ndo sio anashage nishana rita amukedo. Apatiane ushuhuda nzuri ya msichana wetu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ama namna gani dota? Ama? Yes. Amen. Ayiwa gani kisoma roro yobo peke tumatombo. Tutasoma ndiko moja alafu tuombe. The book of 1 Samuel chapter 9 verse 16. Samueli wa kwanza 9 mstari wa 16. Aini bolo lungani ota. Vijana tulia. Ule ambaye kwa na Biblia unaweza soma hapo. Bindi wangu. Ayu najogi Solo kicho duenga yanganyet. Mungu amekupa heshima Solo. Yola jo tenigi jo lungani shindanare. Ninja ndana karo lungani tengarage mayana na isianga yamo. Mede makashikara miyole nebonage. Mungu akimbariki mtu usishindane naye kwa sababu hujui vile Mungu alivyombariki. Na kareshina nola ligoro ni sida yonda. Yeye ni mhubiri ambaye ako na roho nzuri. Mudi nijala ishindana roho moru. Enejora alo ngana mashindana lele moje mushisho na kana uru. Watu wakijaribu kushindana na mheshimiwa mushisho watachoka. Ama no lokala ninge jora abe anga yune school. Erigita agar kulli. So you do that for your own risk. Utashindana naye lakini kwa hasara yako mwenyewe. Jackson wasere mitoga ashindana roho already. Wacha kushindana na watu. Yeri moru la ninge ji watu so walendege. Watu wakisikia Solali kuja na ndege. Merora deo gero headaches o malaria queen. Leo utasikia wamekuja madawa ya aina yote. Jackson wasere egela baga na sukari. Mwambie leo sukari itaenda juu. Tia ginjo egela baga yo shumbi. Wacha ipande pia na chumvi. Amen. Mrs. Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Engwana naro na jitongani we should celebrate and lazima bega rajaga tongana kwa garanga yesho meleba. Mtu lazima tumsherekee vile Mungu anavyowazidi kuwapatia wapande. Ambele like enanengi shone Solo. Maisha Solo nyepesi. Wale ngitoka ya lagwa na nongo na irungwa oldonyo ebor na mare ndege tonga ringi tarengo omeirwa nako. Mke wake wamemtoa mbali na walikuwa na magari wakangangana mpaka wakafika huku. Ya isengero olora share ketanyo yewe ngiro ana rondu kutugiwa bicycle. Mwambie mke wako utamleta kwa njia gani? Kwa pikipiki, kwa baisikeli au kuunganisha? Wewe anako kuunganisha ili afike huku. My goodness. Mungu wetu. Praise the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. The Bible says tomorrow about this time. Kesho kwa masaa kama haya. Ejoganga yo singala nya Samuel. Wale rai sere danasa. Mungu anamwambia Samuel ya kwamba kesho siku kama hii. I'll send you a man. Nitakutumia mtu. Ara wagra Israel dongani. Kaisa wagra Israel ondongani. A man out of the land of Benjamin. Mtu ambaye ametoka katika mji wa Benjamini. And you shall anoint him to be a captain over my people. Na wewe utampaka mafuta ili awe kiongozi juu ya watu. That he may serve my people out of the hand of the Philistine. Ili akapate kuwasaidia na kuwabariki watu kutoka wa Filisti. For I've looked upon him. Kwa sababu mimi nishamuona. To look upon my people. Ili akapate kuona watu wangu. Because I had a cry come into me. Maana nimesikia kilio yao imefika kwangu. When Samuel saw Saul. Na Samuel alipomwona Sauli. The Lord say unto him. Na Mungu akamwambia. Behold the man I speak unto you. Yule mtu niliyekuambia. That there is a man that shall come tomorrow. Ya kwamba kuna mtu ambaye atakaye kuja. This the same shall amodo imare garada unara sadi. Oh mama, mare garada merorie shida nani sa. Kenya mare rara. Kanisa yetu mchungaji akihubiri negera washirika beno. Amen. Amen kina mama. Amen. Bagi sida di kanisa ormasa amu ore geror masa hubiri ne renjana moruang lomon. Era yoro bangai. Kai apa ya ma? Lagi dia gala merang kalu. Jadi rawi basa haleluya, haleluya. Amen. Mhubiri anaendelea kuhubiri lomoni kwa nyuma. Erfa ya nile chajo. Jambe gero kumba uoro be. Amaganya njar masoro kumba wara tena kanisa. Maana wanaweza kula hata tumbako kanisa. And the Bible says then Samuel drew near into Samuel in the gate. Na Samuel na kamkuja karibu na Samuel karibu na malango. Huyo Masai. Mera yor basa. Meni dolo wala rumo kwa Kiswahili tena. Amen. Then Samuel come into the gates. And the Bible says, and Samuel answered and said to Saul, I am the seer. I am Nanolo odolisho. Go up before unto me in the higher place. For ye shall eat with me today. And tomorrow I will let thee go.
Na kwa taisere na ala ya shomu. And I'll tell you everything that is in my heart. Na kaliki pokoro na tia oltau. The Bible says in the scripture, it is not under thee and all the father's house. And Saul answered and say unto him, am I not a Benjamite of the smallest tribe? A family of the least of the families of the tribe of Benjamin. And the Bible says, and Samuel took Saul into his servants and brought him into a palace. He made him sit in the feast place among them that are bidden. And the people were almost 30 persons. And Samuel said to the cook, bring the portion which I gave unto thee, the one that I say unto you. And the cook took up the shoulder that was upon him the setting before Saul. And Samuel said, behold, that which is left and set it before thee, please eat. Praise the name of Jesus. Amen. Ayo akanajua nolo bibo merama yananga yoldo ngani. Nataka kusema Mungu abariki mtu. Kuna leo mtu Mungu atambariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mungu anafanya vitu tatu akitaka kuinua mtu. Kitu ya kwanza, anaweka mzigo ndani ya watu. Watu wanakupenda bure. Watu wanakutafuta. Amen. Amen. Solomon kiara shage ndumoridi kage migira pasani wabanjilo warmada pato. Tunakuwa tuna mikutano lakini hatukangi na wachungaji wengi hivi kama wametoka pande za matapato. Mungu akitaka kuonyesha kwamba wewe ni mtu mbarikiwa, ataweka watu mzigo. Bible likasema kwamba mtumishi Mungu akamwambia mtumishi wake kwamba kesho nitaleta mtu. Nasema leo ni wewe huyo. You are the person. Wewe ndiye yule. Amen. Amen. Mwambie wewe ni mtu. Mungu atayarisha maisha yako wewe pasipo kujua. Tunatafuta maisha. Maana ndio wanao jirongere ngoro wengi son. Kero morwe simendwa. Wanapiga vicheka mpaka inaisha. Lakini Saul, alikuwa anapotea na himen anatafuta punda ndio rusurgon na sojanga yendi malaya huko. Mungu anaenda porini kwenda kumleta. Aliagamikishombe ngaye ngoroda ngoba banini. Mungu akutafuta kurudisha mahali ulipoenda. Imena baro sena, imena ngoloto. Ulipotea kwa dhiki, ulipotea kwa shida. Na shombe ngaye ajuge singalenye prepare because tomorrow I'm sending a man. Mungu atume mtumishi akwambia kwamba kesho natuma mtu. Nejo kunto beragiala rungani ndoguti nguni. Akamwambia tengenezea huyu mtu vitu tatu. Wala ndogia dogoya. Kitu ya kwanza, yongora garba yani ewe inedonie. Watafutia wazee mahali pa kukaa. Ile biasi ewe inedonie kemede ewe yeshomada. Inua pia mahali pa kukaa iwe pa juu. Tabe jogolo abayan oronyi. Ruanya. Mchomee nyama ya bega ili akapate kula. Yagisolo kanashere merabe joronyi tioyo. Bega lichomwe kabla haujafika. Salimia watu watatu waambie kuna nyama inagongojea mahali. Gagerie ngiri ngoni yanyera weji. Anaijagi yaluruniji inosadu elewa moto. Hapa inakuja inasemekana wanaume wamekula wamemaliza. Era dingiri na aria na ara rinilo ruye minya mpaka dena ba ulomuru do anyata. Kuna nyama ambayo iko kwa hii boma ambayo wewe edior moru anyata la erira ringiri na minya na go meu. Kuna nyama ambayo iko hapa hailiwi mpaka yule afike. Enaka nyere nelo rongiti. Hata afadhali akuja kama tuko. Amore ni muti. Maana akichelewa leo ushogne simu meruli mwasa na lotu. Atapigiwa simu kuulizwa masaa yake. Yagolo shere gara geyo neshige ye guru ngore rangiria jonona neji ngania. You can't be given. Karibu ufe na hamu ya nyama unaangalia ndio hii. Haya iko kwa kila mtu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Arejo midhari shanga yewe inelado ni. Mungu atengeneze mahali ambapo utakaa. Hejo Biblia njere ore bejo ngwele rungania na. Yule mtu alipoingia katika ile boma, nena ngaro singalanga yajo nanu do ilo iboni ladwani. Akakutana naye akamwambia ni mimi yule Ofasia. Page bonga ngaina aiwei emesesho mother
netii lorika nootonieki. Akamshika akampeleka mahali pa juu kwa viti vya heshima pia vya kukalia. Bekenchanga yo lorika. Mungu akupatie kiti. My son, you need a seat. Wewe unahitaji kiti. Hallelujah. Amen. Ana lorika lengraro ni. Hizo viti ambazo tunakalia pale. Mheshimiwa. Na le plastic, just imagine. Za plastic tu. Kaya na origina romorua imena jaro ni lorika. Mtu akijaribu kupita hapa kuja kukaa hapo. Ngebong yoro ndo bong sikari linono. Sisi tunamshika kabla askari wako wamshike. Amweka ndo nakajo kaje ngiro lorika. Oloidirwa. Maana tunaona kama anapagawa. Negi jiro ba kanyo pero ni lorika na la plastic age. Because wale tangara gini kadu loko nyajo lorika age. Na kwa sababu yule kama murugozoni. Tulishaweka ya kwamba hiyo ni ya viongozi basi hakuna mtu mwingine. Areje mewe ngaka yo lorika linora ngana Yesu. Mungu ayufadi kiti yako kwa jina la Yesu. Lorika na Kenya, Tana County. Akupatia kiti county. When the Lord wants to bless you, He gives you a seat. Anakupatia kiti. Inua mikono sema kiti. Olorika. Bwana kudonga na ukundi ya shio lorika. Mwambie kwa unakuanga na kiti. Lironia yangu. Kiti ambayo unakaa nyumbani. Anari nija juke ngitokea hayo lorika nege yake ndoi. Ama ukimwambia bibi niletee kiti anakuletea ndoo. My goodness. Mungu wetu. Karona koromorua mera megoride marara njoro robi rashangere kanyo nejo raga amelduli kanyo maade ndogo natonie negenchanga yendo kunitonie renko. Mungu akupatie kiti ambacho utakalia katika ulimwengu. Salimia watu watatu waambie Mungu akupe kiti ya kukalia. Negenchanga yolorika litonie. Kwa hivyo neema ya watu ni kiti. Wale mpiri solonga na lorika. Maisha negenchanga yolorika litonie na rasiti ya mbele yenye. Receive a seat. Pokea kiti. When the devil want to kill your ministry, shetani akitaka kuharibu huduma yako, he overthrows your seat. Wewe unapita mambo hayo. Ndio miaro lorika. Ndio huna kiti. Ndio boyo lorika. Wewe chunga kiti yako. Wale ndangara yai amayo lorajo Yesu maikagi kio monogi adaki. Kuna njaa lakini nitaomba. Amen. Barangaro na sangai. Kitu kingine ambacho Mungu hufanya, ejo Biblia njere the higher chamber. Engajasho mada. Anakuweka mahali pa juu. Na kejo Biblia. Bible inasema neno beragi ruato orgelalesho mada. Akamtengenezea kitanda mahali pa juu. Bekenchanga iwe niterangare ngishu ya Mungu akupatia mahali pazuri pa kukaa kupumzika. Mara yeni Masai njo na inapea shughuli Masai amruo. Mara yenjo haja. Maana Wamasai wana shughuli na usingizi. Atake kulala. Meyonero. Salimia watu wale waambie umeamka saa ngapi leo? Taiga sajadora inyo. Eja kwa murura Masai sana udoro ronyo aikeni ngojini ya kwambaria tanako. Mimi niliamka kuhesabu fisi ambao walikuwa wanapiga ngoro. Hawalali. Nemerora roidwa age njar Masai amme manyare anga jina boingi tokenye. Hawalali mahali moja na mkeo, kwa hivyo hawezi lala vizuri. Ne gormoru age no side liyo mereja ngoti. Gegenywa eji eramana ya najoki. Upweke tu unasikia masikio usiku hakuna kulala. Salimia watu wale waambie habari ya vitanda yako. Jage habari ya no. Mera yenjer Masai kitanda haja hawana haja ya kitanda. Wale Masai ne mera yete pale ndogo na je ruat. Mera ndo ana kwa ruat very cheap on earth ana Masai. Kuna mtu ambaye akona kitanda ya pesa kidogo kama ya Masai. Amor gidisho ni doro blankete ngolo ngwebeki. Amor anaweka ngozi tu kidogo ya ng'ombe ambayo imechinjwa. Nebege erongo mera ke gilo urgos mera langandero. Wanamweka mahali tu pabaya, analala vibaya. My goodness. Nebe ona ngiro harmasa me yolo njor bilo nako angabe ke baga ngeju marado yo serikali lolala nako you are never comfortable. Juu pilo kuna miti ambayo inawekwa pale ya kukanyanga tu. Haya ino mikono sema baba nipe mahali ya kutulia. Angai ndio kwa jina yangu ngare. Mege nchi anga iwe ni nderangaria de ministry kwa kupatia mahali pa kupumzika kwa huduma. Kiara ngedi aniodi huduma la Dombe shonge nyanere ngai kemoruo rara gormoruo ndege nogame itwakate nikaki huduma. Tuko na watu ambao wamekaa muda mrefu kwa huduma lakini hawajaifanya lolote. They never settle in the ministry. Itwakate nje eronidwa isidaiti hapa ingisia yale. Amen. Amen. Salimia watu wale gano rege nyendo getarangaye. Mwambie aliye karibu utapumzika lini tena. Endore rage nila na ministry naenda pale ingine unabadilisha. Amen. Amen. Na gani la ni bor bishop oro loidirwa. Unakuta ikiare raga lo ara. Bishop ambako na shida kupiga tu. Amo ure bishop lo Masai ndo ngani challenge kidogo. Mabishop sisi tunaogopa ule ambaye ana challenge kidogo. Raga bingili kwa bishop aya lazima apige ara na ngani. Lazima tumpige huyo. Na rasinjer bishop ukabila gani bwa amolo barabara hadi solo. Nimeki yolo yoro rangeni. Unakuta sisi ni watu ndio matapato sisi wakangele. Kwa na mimi sina baraka ile jokaro singalangai. Waseme tu ni mtumishi wa Mungu. Niki dungo kiyenda lengu.
tunakufanyia Hapo sherehe wewe langai. kama mtumishi wa Mungu. Ndege toke ninya niki yolo wajoro langa. Nitoke ninya limwanga nyinya joro yoro gete ngasho lyodo mongi. Enjo menda no sangishu nyina do naro. We just want to know. Sisi tunajua tena ng'ombe yenu ya nyekundu nyeusi. Salimia watu wawili wa ng'ombe nyekundu na ng'ombe nyeusi. Kisha nanyo gyo naro. Shangilia Bwana sema hapa. Yesu kaika wateja amen. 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 Wala ngaroga na sanga ya mwisho. Kitu ambacho cha mwisho ambaye Mungu hufanya. No moru wa tega ngolengiri ngono roroketa rejogi orbishi eao. Anamwambia yule ambaye alitengeneza hiyo chakula ailete. Amwego lobe. Maana mwenyewe amefika. Ya nono kuni kijogira roro moru esudo yanda ino ndawu amwera bagu lobe. Tutamwagiza yule ambaye aliyeficha chakula yako kwamba alete kwa sababu mwenyewe. Hata marabo aganga ile mangaria joginda we esebara la romani. Mungu aambia maadui wote ukweli wa huyu. Nejo Samuel eyendi ajola ngole moru ebo oi sudo yendorio. Saida wu ayagiola be. Mwambie yule aliyeficha lile bega alete ampatie mwenyewe. Haya salimia watu wa radio hiki no sado ribishi yeni no. Mwambie wapishi wamekula yako. Ay. Neri urana na bembiti. Inakuwa kama ile hadithi ya Mbiti. Na jogi na bangwesi ay eminyengu ni ya nalodi ngaro nguru na mo egebire ndirengai. Engai. Page jima iruna guru ndu na shamo. Ne jogi nguru mbiti ndauga on. Media ganga ire mangali nono ndauke on. Kwa pia maadui yako wajitoe. Tanga maya na rena na regagi aba miti oyo. My son. Kwa baraka yako is a blessing that was retained. Kuna baraka yako imewekezwa kwa sababu ya maisha yako. Edia maya na rena regagi aba miti oyo. Ile janga ibege ende bikinga jaga nyana menosa. Wanasema leteni kwa miguu yake ili akapate kuila. Shangilia sema haleluya. Ndio haleluya. Baba wote tusimame kwa jina la Yesu. Manyi la shedanga na Yesu. Amen. Amen. Kagara rara sio ya Mungu. Anajaribu kuharakisha kwa sababu ya masaa yetu. Time is gora gaba ide na rogi bodwole lengwes meongesa. Akimaliza atamuita lelengwesa amalizie. Anadiro vya nyana adudumoi. Ile hadithi yake ambayo ya msichana. Naomba tuinue mikono tumwambie Bwana Yesu asante. Maria Yesu ashe. Naomba niko reverence langu kini. Endo kwele lendo kwa Bishop tumlete mtumishi wa Mungu mbele. We want to bless him in the name of Jesus. Nataka kumbariki kwa jina la Yesu. Rumaisho DG de nebo jorera langu oti NS ni jamerejo nabo. Marafiki wetu tutawapatia nafasi waongee na sisi kidogo. Ore diadwa 1 hour kende bana sia inigibo. Kwa nisali moja tutakuwa tunamaliza na twende. Ashe ngara yero go bayali no. God bless you. Ashe thank you Reverend, thank you Kipuri, you can come. Thank you. Maranga saingwe na kidogo. Come. Thank you. Ashe baba, urisi yola sato lesa baba come. Baba sabur tunakuomba uje. Praise the name of Jesus. Amen. I don't know whether I'll go that side. Tiasho leng kishibole na karagi solo beginje ngai as you enter into a new office. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya solo na kuja katika ofisi mpya. In our churches here, Jesus Victory Church International. Jesus Victory Church. God is going to take you to the next level. Mungu akupeleka katika sehemu nyingine ya juu. Praise the name of Jesus. Amen. Amen. Demaira nige kidogo ngulie and then pege tumasho maraka. Nabaki nige labda tutaruka watu zingine alafu pili ya rasmi. Bless you sole. Aini kingili kwa tata washirika lang asho singalanga hii hoteli nebo yo. Era tayari be yelo lo singalanga hii ajinge ngobisi ngisi ya yarangai. Mko tayari ili mtumishi wa Mungu aingie katika ofisi ya kufanya kazi ya Mungu? Amare jodo the presiding bishop say are you, and then what is going to answer what to the Reverend, the man of God, Solomon, are you convinced that God has called you into the office of the work to be a reverend in the church, to serve him for promoting of his glory and for the edifying of his people? Yes, I do. So believe I'm ready to do so, the Lord being my helper. Okay, Rudia. I believe that God has called me. Do you believe that order and discipline which established among the people call for Jesus' victory to be glorified and conforted to Holy Scripture
Are you ready particularly to observe and administer to the same? I do so believe, and I'm ready to do so, the Lord being my helper. Will you accept the discipline of the Jesus Victory in Kenya and to do clear your obedience to the authority of executive and to those who appointed place in position of leadership over you? I do so believe God in Christ and the Holy Spirit being my helper. Do you accept the Holy Scripture to reveal all things necessary for eternal salvation through faith in Jesus Christ? Yes, I do accept them. Will you be a faithful and diligent and pray in reading the Bible in the all studies that deepen your faith and knowledge of the Word of God and enable you to uphold the truth of the gospel against error? By the help of God, I will do. Will you strive to fashion your own life and that of your household according to the way of Christ? By the help of God, I will. Will you promote unity, love, and reconciliation among the Christian and especially among those whom you serve? By the help of God, I will. Will you then be a faithful witness of Christ those among whom you live and lead by your people to obey and serve common to make disciple of the nations? By the help of God, I will. The Almighty God, who has given you the will to do those things, grant you unto the strength and power to perform some through Jesus Christ our Lord. Amen. Praise the name of the Lord. Turning, we are now saying to the congregation, brethren, the following member in Christ of the people, called Jesus Christ, for as much as through our God has called and chosen this brother, Reverend Solomon Kisotu, to have the overseer among us, that we may sign that we may the knowledge his calling and elect to the high office of the Reverend and promoting him into the honor and obedience, to pledge ourselves to support him by our counsel and sustain him by our prayer. Marriage of organ, yes, we will do. Marriage of organ, yes. Amundama Yurobogan. Kingi Libanana Dinayo, Amanda, Lalashara Lang, Lana Grugoto, Jesus Victory, Singapore, Langai, in your bag and Nasher Nebo, Elevare Lang, Uji Solomon, Neganashigio Monogi, Lady Mianga Yana say, Nabanjina Shaw, Legija Yoganisa. Ashe. Assisting minister will read for Exodus chapter 28 verse 1. Another verse immediately. Nejo Biblia buku enedora tikita moisi turgere le dokoya. Nejo niyawiye aitinyeko Aaron. Yes. Olalashi lino. Wala yok lenyana tenebo. Yes. Tenebo ninye. La ninje tiatua ilungana lo Israeli la isiai ana labolosak. Aaron wala yok lenyana. Nadab wa Abihu wa Elasa wa Isamar. Nendage Aaron olalashi lino Rigelani Osnya. Thank you so much. Then A, the Executive Secretary General robes with you this office to set you a part of the holy service and the symbol of spiritual authority of the office of the Reverend. So now I want to one step. Thank you. Thank you so much. Our assistant bishop, you should robe him and
Thank you. Yama roshu ngai ko singala ngai. Now, blessed Holy Father, we install you the office which you serve Pastor Solomon Kisoto shall wear is in the outward mark of the elect into the office of the Reverend of Jesus Victory. Let be means of his humility, the name of God, the Father, and the Holy Spirit. Amen. Receive this cross to serve as the custodian. Remind of your own call, carrying to the cross of Jesus Christ as a symbol of your ministry, the fact that you are always called to be your cross and serve for the sake of the Christ. Amen. Jobogi. Ashe. Yamaro shunga ego singala ngai. Ashe. Mekena damwele salaba Yesu ranaba nabe mbagu motata. Ranaba Yesu salaba. Amen. The executive present the Bible, this Bible ministry, constitution, certificate of registration, and office stamp are symbols of the authority, institutions of the church through the law of the gospel. It is remembered that above all this responsibility, you will preserve God's word led by Jesus Christ, people in life of worship. Amen. Amonta ara magali macho unaruning and ador. Enjo olbo Biblia, enjo la samira rasagi Biblia. Thank you. Kenda rasagi ye ena Biblia na olalem no roilangai. Bidu mari engesi. Orimbugu no pogi na shetani. Inyandi giri go yamu ne nyalongo. Na longo shiri gawarie. Inye shiri randama. Ore digito kanisa ndipo wine victory ni enjoy toriki. Amen. Endoso Yesu ngaira kana Yesu. Praise the name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Ministry constitution by the General Secretary. Katiba ya kanisa, General Secretary. We give you this constitution, enjoyana constitution of Jesus Victory Church International. Amen. That you may walk by it and as a leader in this ministry. Amen. And then we have the certificates of registration. At some of the authorities. Thank you so much. We give you this certificate today. Alejo may confirm a certificate ajo. You are ordained by this ministry and the minister of the gospel. Amen. Yamaro shugi songai ko singalangai. We are going to give you these days Amen. So we're giving you, and this office we give you the stamp, official stamp as a symbol of authority in this institution to the church through the law. Ashole, God bless you so much. You have your stamp, Reverend, that you can recommend many things in the ministry. Amen. Thank you so much. Now we give you the certificate of registration of our ministry, Jesus Victory Church International,
You can recommend churches. Nende maraboloki churches ngovi sana na lulunga kinjoye rodonga ni bogono yeu ni boloki banks and they open their banks and all this. They come to your office. Please assist them. You have the all documents now. Thank you. And as the bishop of this ministry, we give you the appointment letter to this day, to this ministry, as you do the work of God, as the Lord leads you. God bless you, my friend. So, kiomon be ye kinyozozo bagin negesesangai nesai ninya nabalai, and then negincho DG miroro negen dip agalagu namayara. Kaomon de nyiro singalengai amato mon ngarai sunero mon. Tumisho Mungu tukuje tutuombe kwa sababu tu marbogele le ilaza. Atuminie mafuta. And then God is going to bless them. Mungu atawabariki. Amen. Sign it later. Iyo pilia ngere nedumus Samuel oluba leila za. Samuel akachukua mafuta. Kage nedumu Daudi emowela za. Daudi akachukua pembe ya mafuta. Nedumus Samuel emowela za. Samuel akachukua pembe ya mafuta. Era ndogede ngarete Biblia. Kuna vitu mbili kwa Biblia. Ilata oluba. Mafuta ya chupa. Wa ilata emowo. Na mafuta ya pembe. Ora ilata emowo. Mafuta ya pembe. Na ilata rola habalangi sula. Ora ajudi kibodo masani mara sisi yang dara nyadui pamo. Tumeita watumishi wa Mungu waje tusaidiane tufanye kazi ya Mungu. Enara saa. Hii ndio saa yetu wakati. Let us come and bless this man. Kuja tumbariki mtumishi wa Mungu. Kama nyiro bangu ndanga Yesu, tusimame kwa jina la Yesu. Kama rudu ngetileso ashongwa nyo ege. Kawaida wetu anara ragara tu kule best man ngete. Good thing to Mugiela za nikalala. Amen. Kama ilipetanga kanyu Yesu gereja ashie my son as you take you to the next level. Tunakuweka katika ofisi nyingine leo. Beginchanga yomo. Mungu akupe kibali. Ijinga na office tange solata. Utaingia ofisi hii kwa ushujaa. In the precious name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. In the name of Jesus Christ. Kwa jina kuu la Yesu. You can kneel down. Unaweza piga tu magoti hapo. Kneel down. Unaweza tu piga magoti hapo. Ninja na arasha. Thank you son. Na rauri kubogela za nijudu vya mimi ngonyeke. Vizuri tuimbie Mungu vizuri wimbo wa Mashatalabozaya. Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu asante. Tushukuru Mungu kwa mambo matakatifu. Tonight we declare the presence of the Lord in your life. Kwa jina kuu la Yesu. Holy Spirit is upon you. Roho Mtakatifu yu juu yako. Era lakini duor kijamne ro keyboard maisi sa Yesu atingrao mna more de anointing na guys his sagniangai we worship in the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Kwa jina kuu la Yesu. And the Bible says and the man of the Lord took the horn of oil. Na akachukua mafuta. And ordained him. Na akaibariki. And by that day, na kwa siku hiyo, by that day, kuanzia hiyo siku, he was not the same. Na hakuwa vile alivyo. Oil change you. Hii mafuta itakubadilisha. Mebeleganyana ila nanda isiri loda ngana Yesu. Mafuta hii badilisha kesho yako. Are je megada mo geber tangkop na ngor malaika inosegro na jo nenda robara ino na rababwa. Mbingu zikukumbuke ya kwamba hatua yako imefika. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. Thank you for the oil. Asante Roho Mtakatifu. Thank you fresh anointing. Asante upako wa Mungu. In the head of this man. Kwa kichwa cha mtumishi wako. Thank you fresh anointing. Asante upako wa Mungu. The life of this young man. Kwa kichwa cha mtumishi wako. Thank you for the oil. Asante Roho Mtakatifu. Kadang Yesu mata ngai na domone jo Biblia mo lo sai ne mo londo lungwe dilebu noto ngai na igwa na bilebu nyokon do yobo tanga mayang kisasara na kias kindara sagra ya na kias wen kitoria wen olona mini nankai
na ikitomono oltau sinyati metadoiki elele miteru enkima asisho tiatua ninye metung'uki enkeper nkishorore enkiyang'asinyati metung'uki enkai enkisiayiare omom leshumata elele tenkarna olaitoriani Yesu na itorripore nipanipanuku nejing'u Enkai iyie Enkai nai olaitoriani pedoyio kincho iyie enashe asham ruduma aomon olaitoriani ntashe iyie nincho omom tiatua enkisiayiare kitejo ashe tenkarna Baba wenenkerai wenenkiyang'asinyati Baba tenkarna e Yesu Kristo Enkai nailepunye lotii abori ayau shumata ashe tenkaraki elele linyaka ailepakinye iyiok tenolong enolosho enolosese le Kristo kama yeno singalino neishure ng'owenye enolosokwan olaitoriani tamayana nchoopokiloki toripo amri Enkai hore nagero londoroni enoloita lenkare kaikilepie iyiok enkiyang'asinyati aya iyiok shumata. Jina lako litukuzwe, jina lako limidiwe. Bariki mtumishi wako ukamlinde Mungu wa mbinguni. Asante uliye juu. Jina lako limidiwe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba tukiamini. Amen. Thank you son. Yama sisara ngakora lo ndiba yala najo engai tasa kake sabati dime go singoli kone nelole. Translator, where is the microphone? Tuinue mikono tumsifu Bwana. Kiyundi kijo tenkarna roya ni Yesu. Tunataka kusema kwa jina la Yesu Kristo. Kea gandai kanisa ola roya ni wasingalanga Reverend Kisotu. Tunawaletea kanisa la Kristo Reverend Kisotu. Kama na miranga ilaja hivi. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Asante na vigelegele. Mwana la raasir mwene da marangi hii mafuta ifanye kazi. Amen. Amen. Kanisa ingamu wasigala la roya. Mtambake mtumishi wa Bwana. Arete akangamu wasigala ngai. Meshi anga yo mumta dogo ya. Mungu ampatie kibali. Amen. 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 As you are showing, we are Ramuleba Agumo. We're just going to sign and then na mvua inapiga muhuri na kwamba kuna kitu tunafanya katika ulimwengu wa roho. Ashoni. Amo mabaron tenganaiso. Ora damo namuno oitio program amo kwa sababu mimi ndio sana na program. Bwana Yesu asifiwe. Messi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwa irara na program bale masago. Tumechukua sasa na ratiba. Mama tunaomba dakika moja mketi. Kila mtu na wale wako pale msonge. Na wasa wengine wako pale chini wasonge hapa. Tabalangulie mama. Wacha nini na wengine. Amen. Kio munta badali kunmari rapogira hari mereja ashia lugana garage. Tunaomba watu wawili wasema asante kwa dakika moja. Ndege ndomo director Naji Eliza, is it? Kuna director anaitwa Ann. Kora walituhai tafadhali. Walituhai.
Basi ore egira ina kwaya anap aaponu naitoomon ake meagete niabor marei metejo ake karibuni tafadhali nikinyok aisusion peyie kitumoki aishoo ina kwaya metaranya osinkolio obo nikiata enkaranyani naing'ua Tanzania neeku ekincho ake sininye neeku amon ajo matagol. Airorokinoto taa. Ore taa sininye nanu airoroki taa irmaasai pookin kasidai Enkai. Aya, ore taa sininye nanu nemaisho ninye enchipai airo oleng amu masho duo taata kiata enoolong kakaata naaji enkoitoi najo sinanu alimu kake mairo nkumok oleng naake ashukoki ninye enashe kulo pastani niisul oltung'ani ojo Letima amu ore ilo pastai naa ketoo olopeny ele marei ketii enewueji naa orbishop openy esiai laa ninye orikorito nashukoki sininye enashe oleng naa kiroro ntokitin sidan nikitoning'o. Ore taa ina nalimu taa ina ajo ashukoki Letima enashe ajo ashe oleng amu itang'amua apa ena kerai ai. Ore taa ele marei naa keyiolo loloije naim akiti taa ilo marei naa kayieu naaji ore itu airo neinyoroto siyie naaji iltung'anak tooneetii irpayiani ontomonok amu ayiolo ajo eduoto tenkumoi. Papa naomon ajo maisha itashe towueitin neetii entashe ake ilo marei towueitin netii toldakikai obo naomon ake Enkai kamati pookin ajo matooshoki lelo tung'anak inkaik oleng. Naisapuk taa ilo marei amu ninye taa toi nkairraga naa ninye ololoije metaa ore ilo marei naa ormarei obo piiyiolou ake meoro oshi ilo marei nelo taa ina najo sininye nairoroki taa sininye naa David naa orkitok amushisho ajo ashe amu eewuo supukuu ormarei lino naa layiok le papai lino apa ele litang'amua naashukoki enashe amu yau eneedo teneeta tanakata ilo ayioni mborron naata nebaiki naa ninonok. Etii sii oltung'ani ojo ole Markira nemayiolo enake eewuo duo amu ijo duo etiu enaa kata duo mayiolo enake etii enake eshomo duo kulie shughulini amu kumok nkolati oltung'anak. Ore taa sininye ilo naa ole le marei naa orkitok toi le kaunti naa ninye sii apa duo atang'amua tukul naa ninye ataretoki ena siai. Ayiolo ajo ore peyie etabayie ena siai esiolo naa tekaraki ninye mee tekaraki ninye yiok loomenye. Aikietuo ake yiok ainepu mborron naayautua layiok niking'amu amu enkerai ang naalikinye osiroi duo metaa mikimba. Weniare ore ena kerai ang naake olayioni le maana naake ore taa naa kara taa menye ekeng'as yiok lopapa kina amu lelo payiani kulo naim akutik kake adol ninye naa keshomo naaji kulikae tung'anak amu kala enaing'or naaji najo enaa kitabaiki ake naaji karibu ake tenitu ake kibaya 100 nikitabaiki ake ninye embata amu ajo kitinyikakitia naaji ine amu ikenarr naaji naa katejo naaji enairroshi iltoi ontomonok nikitii ake 100 oltung'anak saidi ninye. Neeku ore taa sininye ina ekajo sinanu ashe tenkai oo tenkop nashukoki naa iltung'anak lenkang olodokilani enashe tekaraki entito nikinoto ormarei oji olenkang olodokilani lorkeekonyoki. Ore taa peyie eeku enabayie najoki sii ntae ajo sii ashe kodee duo ninche ena murua arakanchere nikietuo tene. Keetai iltung'anak aatareto yiok oolang lelo amara kulo tung'anak tanakata tenkumoi aaku meninche irkumok paa metaa duo ninche lele marei paa maa naaji ninye nena menare ake nikintodolu nashei nikincho Enkai nikintaduaya teshumata o tenkop amu eng'amu Enkai amu eyiolo nena kipangat amu nenkai pookin. Meyiolo sii duo apa ninche lelo ayiok kake eewuo apa ilo ayioni atumore lelo neeku iltorueti nikunari taa nejia. Ore Enkai kietuo sii duo enaa ormarei naa ikitereutua ntare naabaya 10. Entooshoki nkaik oleng. Etii nena tare tanakata enewueji tenemuru naaji mekitejo irmaasai kwa kijo duo sidai naaji tenenaata ore peyie kiponu ene nedol irmaasai naa nkishu naareutua enkang ormarei lololoije
ebe naba akuti akumo amune yani kununno na kaki edodo si yogi jopeye ibonunu adola jore la mura danga mutwa ira mutwa rungani oara lo pen na ro marei na rasiro ma saina ma shogela rasa ngai ko lenga mai shwa dengi ko na ba gine ba ma yana ngai e ba ya muge ngadin to la ni mo ngai yewu ga ni na ge gara dia buju ashero lenga shendo shogela rasa ngai ko leng basi DJ ndi kwa yana kwa emerara nyakori nusu ya kusingolio tafadhali peye atmoge ipoto kolabora la merejo nabo DJ twende kazi. Asante sana. Asheroleng. Basi asheroleng na kwaya. Asanteni sana. Amugi areresha rongi shorot negi jingna rishara. Tafadhali tankanye sabuga mibwage ta. Besi si yoso. Amayo no sente bog ni le bunyanga de weyi ni di. O sho yanga yengai. Besi si yoso. Arejo anda soba. Arasin normali langana jema lana dogala mani na jala gine bodona jo elele kana arno leng amo teni yolu ajen kala na gele gwele aro mari wala na dogala olor mari asho ore nanu na ga yi wale lesego na nanu menyege nandoi na ga dal dongana la yamu no redo
kaata ngotoke nantoi naata kulie toyie ake natii ene naata kulo kulikae tung'anak naaji enyito pookin olpiani metodoli ntai enyito ngotoke nantoi endai naji tafadhali esarisaru Osakai orpasitai ore lengus mheshimiwa amu orbungei lai meduo kagira ajo nanu orbungei yetu agelu lengus arapo siasa lenye neton mara tanakata najo kulo tung'anak karibu lo tung'anak lormatapato oye pokira uni naitashe neking'ar ena menye ena king'ar iyiok menye kira normoruo obo naa katoiwuo kuda kulie pookin neshomo olopeny anapus enkila oorapit naa ninye nasujitaki nantoi naa keeta taadii sinye dikiloma etabayie dii sinye ina ikiradesh ikiradesho ore kulo tung'anak naa majo keeta enajo idoldol ake neeku nji epuo amu itodua ore kulo lewa naa pakatusuja kulo lewa amu kanyor amu kara olee letipat ore ole orpasai lai neking'ar menye naa ore elde oji daa nomo olaranyani neking'ar sinye menye oninye ore ole lengus naa keewuo duo ake enorkitok lai kaanyor nanu nenyor enda tito amu entito enye sinye natoiwuo ninye natoiwuo neeku kenyor oleng neeku ina peewuo naa nijia etiu orpasai ole lengus orbishop amu ninye orbishop lai meleisho naaji enegira ira arimuladi omon pookin oji ake nikaja neas enaje kesipa ore aji naa ayieng apa nanu ntare aisho ormoruak endaa ore enkolong e Jumapili atii orpejet netii nye kanisa naatamayiana Enkai nalotu ajeu neeku ara arikoni neeku ajo ashe oleng kulo tung'anak lormatapato ashe oleng orbishop Oletima ayiolo ajo kiyioloro yiok te muda kinteruno te muda naado oleng nikishomo dii Injili pokirare kitudumunye dii toorkakutiai omaape kinyawani kipuo aoro teine nikintoki apuo noosupuki omanya ake itobiko tenkop ang oleng neeku aja ashe oleng tenkaraki ilaputaal lai solo litang'amua etaa duo solo laputaal lai amu maapa nanu ishoo solo entito kenotote kake duo naa taata eewuo ajo kewa kajo kitoosho duo taata ilo mafori kabisa kitoosho duo ilo mafori taata isho solo entito kidiakita sii duo taata solo nikijoki entito teneeku apa solo meemawoi meekure duo ira mawoi esolo itaa enkitok ore netooshoki na nkaik oleng egira ilo tasat aidip neeku ng'ura orpayian enaa orpayian ning'or orpayian enkitok enye enaa enkitok mene emawoi amu ore ina kiama emaoisho nemeeta erisik ore enkiama enkitok orpayian e kawaida naa ninye naaduo maisha neeku aisho ilo marei aikunaki nejia najo ashe ilarikok otii ene tenkaraki deputy governor ore kae ake tung'ani lanoto naaji tende oji ole enaikoni ashe oleng tenkaraki entiini aitomboa ntae oleng amu anyor kulo tung'anak aisho ole lengus meoroki kulo tung'anak aidipita nanu amu maata nanu kumok najo nena kajo kajo ake amata osotua amata ramadhata nenjoni peebau erishata lenye osinye kura basi kaomon take miroro lengues dakika moja peyie nitoomon direct DG wetu peejo ake nabo peekitum enkae nafasi tafadhali erishata iroroki ntae pookin tenkarna Yesu enda supa pookin tenkarna Yesu enda supa ormatapato enda supa orkankeri enda supa ormaasai ashe oleng Mheshimiwa Gavana amu mbatakino diake lorika toonkolong'i naaponu ore nejo oltung'ani Gavana nejo likae deputy nerisiaki lelo tung'anak lalewa merisho doi ormarei le solo wenaji tai
Oletima Aljaralai. Nimeshukuru sana. Arishi benye dua iwe toki adona dole nige manya na dole kanisa ino. Amori yor modo rumia ke rongo ito ito ondu mardi neme yole kana kaya ta. Neme yole kana kaya ningwa na yude riga shibole nganya ga don. Kajina mele lemus. Nada jokko la inda ingar na muje ole andang mayu nyo ngang olo dogala ni. Ora ngang ole na ge jano le na dogala. Ora no le lemus ne amane ngwe sentim emi yololo. Ore da na ngole le mesne normal elian na bangang na ina je no langa no na tie ne bale gilisho formale yobo amira kan masai na bogin tene megara do yongolo ngana ra yesho da shake ni shoki dogo kake ora memuto nani na yoga ra mushibo winelo angasa joge na gara yai aja na ida kan sore ba ewo na den gara ga yaru sujwa ne yola joga nyoto le na yola jara ma ya no le ne kado shagana no damo na po ni major pour que le boglare era sa interview da kaundi ara MCA ni imu ni midigi ne sede ndara kana mi bay ne midigi ne sede ndara kana mi ba ndongana ko jeri ko le nakata tombora ba nyangai ne asari na bana gara ishilwa be yolo tuna ogwejeje mheshimiwa governor ama deputy governor ara jasho lenga mu aitamia ba ina sia iro la likoni ne sengara ino interview ne rampala name she was number 1 ejine midigi ni ndere kana nwere dai yelo gine boro baba ile nyere buya dogi kilo midigi da ngara yesi ile ndere ko le ngesi kamba amunya ko gare dada ya oye ma ngara kero loben kero ngara yo loben da ko dunga lili dale ngara inno ashu ngara ya yote ende jo shoma ngara yelo lo dunga ni ajo mero lo ngoni de maranaba wala belu nga yesi ni shorbayan nanyo ramo aje yelo gon solo aro do ado ara ngoba nguti olo ngiara masho ni lo no le na yolo penyo anya do yolo noro de ento mononi ore na garai amu yogo to yuto nige ntopolo nige sum ore kwanza nyeda maisha yenye sugul alifumilia sana nebu kumbo doro kabani ongode tekta ninye nebu meami akafumilia na nyarpayan mpaka nida baya edware nye nebu inora ngere na akifumilia ore ndo na bona idana na kaji ya shomo mbonga banga amara ga bin mesa na gara yo sunana ni ngergi di na ro mbaga ni bono na hop nora amara do aja tabala ra ga le ro ya maga shi bono je ya ka na gara ore ano ni rasanda ore na ro na maisha na ga gol melele na ga maisha era ra na raiseri bali ni do do na ra jogele la maisha mu ero ne ni tumoreli solo ga jina o mane ngara jai jaage bi ni ganda mu lo sholi di lo ke jina ji marabato ya jaage bi ni ganda mu a tunga yana se ni bo ni la ra na mene ngai ngoro mali te ba ji na njo jo bo omba ne we ga yari te ba nji mi lo ga dala de na bu lo ga de ni yo ga lo ga ni sa da on ni gi ni no dia ko na ni ni first na maisha pisho go sho background ndiye na yanga na wala ngolo ni kibo nuyo gege wanyo ge ni jo enja ba ge lowa jara ge ba rawo na ge musho da engara yang ni kibo ba jo ye ge na shoma ngara e gi no ni ge duanga na ge ji nanda po nende modata ni kibo ra ge shiba jo ho sho ba ni so ya no do na ko do yo le yara marare aranya ra bar masai e ngo gi uliet lo ge ga kasin kumo ora la ga sho ba do le ge masai le ra marare ada lagi no re njar ko le ga ore ren enyori la bolo luga ninga ja belio angoro dun kishu ante pikin kishu na anyo kyo na tia na baba mu ayi wona ngolo yara la nyangu kishu de sogo ni na tia bori de lord bisi na ko na nyangu kishu de to sinya na ge dia na go ben peku on kishu ashero ni bare da sawadi na yewen wene wedi anyo ndai pogirade ai karan kashin na shondai endo shoga mheshimiwa ngai koneng yo lo do sa daro ngayo la ga jombe lo sia ke ni ne jam ngayo la jonga nyor ndai na de ne te ni shilewe susu dingi shwa nei ende ro ga ngari ndo so yesimu njo o rende be ngashi na nyoki amode ne mesu dingi shwa nei susu na di na mbara shona mbauni amu me jagaro la ga shula ko ni lo do arao
Nero ni na shene isho na omoro yangai be me ala me yam gai la yisungu ala me ngisa nako. Ende jo Omaru shu ya lo do o golle angolo na lo do kanisa le dima. Amara lo do kanisa le dima pi alo do kali ashirikini ko banga nyalomon te debo. Ne wala lomon aishwa. Ora lomon ile musho na di shibana di oleng na di kwaya. Keje na je ne nyo. Anana na jira na lo mungi ngura. Kai wori na je na no gene do na le transmara. Jina lo do mai we na gongi do ne ngora de video. Kai ngor o ma de dilbi. Wala ne na lo monon. Kasho moroi. Oya mi jala magara, porque lo lengi ngona rankare na lao kama de tala. Aisha nana begagane waingor pia na geso wa. Oya la parloji. Oya na de la parlo ya ne mara na yoro ne joye lo le gira ko ni raja ga yo ga ni to ni disibiyo. Ero garo to bala so da sabu. Kai so to bala so da yo amo. Nai na so yo ga le. Na gara de lo mole ne meshimo. Na go na do. Sangilo no gelo rambot. Ashole. Ora lo mani la musho. Ora lo ngani ji gafana ole lengu no jwala lai. Ora la ngani ji musi o jwala lai. Ki e kona ba lo ngi ndo musi ai mwanya campaign de la boka nigi yetu da nako. Nigi bi. O mera kasana na ba lo ngelo na dia ngop. Ba ji ko de lo ngana ko mo de no ji no lo ti jo musi lo diga. Isu la ba do ngana na dio nyore lo so lo ma sai lo di mama. Damu munagara? Ya. Wosingiro wena rango munagara ara na ba ke di shama odiem. Iya. Ayina joge lungana lor kangere. Lungana lor marabaro ngo amoshi isho. Anda yage le lungana ga ro sodo amana ga ru melo loriga. Edu rumaga moshisho o memusi anda yo sotwa. Oya mare ne ngi bungai yangai musho dedi orgafana yangai musho. Kanyo ndo yayo. Oya melo ro na yabo yele lengo la ndomo. Ni familia na reshu ya nanda ba ni ndo yabo na itamen. Ya walawa. Olorona na neshimu lelengu la rintomon ne do ayro malelengu ngiti o dia balelengu ewa awosho nduma dana rone jogiyo ayra nyanja morma asai ada no shaka jogi tini tulia ni ligi yo be ja rolo bon ngora nyamu e gi jongale dana garu mi enjo morma asai ne gi jembo kena imri sadi lo ngani be gi bo baga intabo oro ko lega yo relen inshallah ori ya jalu yo shibe ye eureki te jasina ore be ure ya jalu ene jo o sho le nyori jigen koriyo amma ngor si yo ngone la ligi jigen koriyo ta mela ngala rabali do o woni di shara na ko mi yo la rabali te yi ngole no revelo du ele ngane ji la tama na ko neti o le lengu neti mo shisho neti o le seki ne gi do ne no lo sho lor ma sai me gi ne da ba yo na re jige ye ke lo le ga na ro gar le ga le ga mo lo sho ga na gara e gi na bo na rama ya na nga ya shumara ne sho ndai se yani ashugunye ashirole na jog mayuna na nyo jo bai to mon do mono DJ to singolio ti ene weji le Miriam beye ma o ni rama ngono ni rama ngono na pa na ke gere ti mo DJ e bi ka fa ashmu aga What
Asante sana Sheikh Nditai Sholeng. Baro ni rabogen. Asanteni sana. Basi airokera Baba Askofu Bishop Bogen odi nebo yok reverends rigidona the new reverend in town. Sidimai kontamonani no. Orma saibo kenaro kendai rangkarna laidoriani basis yeso. Lama selanganda suba. Wala mara do yang golong. Kaina itambua la sakpo kila county osho nebo Solomon tenebo Elisa Orbo kindoya. Erikito an nelotu an ajo na boteniaba ngulie. Kore otu stars for kila county. Aha. Kore an Monirei. Aha. Very good. Monirei. Aya, melimu mura nyangkan aya. Amaro shoyu ko stars for kinengai, amaro shogingai. Kalau orang anak kina, orang anak kosong na serkali, oleh lengu, oleh mosisho, na orang anak lada tebaroling, di mana mayan antara kai. An nang sematu director na bore ni abaninja boken. Asholeng, our deputy governor, bishop, reverends, pastors, na waheshimiwa wengine wote, wolosolang enda soba Mrs. Yeso, Kishibara Tenolong, Tengaragi, our new reverend in town. We are newlywed kwa sababu wamefunga harusi siku ya leo. Kietwa kashibagino inkiame solo tenebo ordination nenye ore solo nikiasisho tenebo tenkopis nikibonu robe kibonu tenebo ninye nikibonu ashibagino na kwa niaba ya ofisi ya gender sababu wanafanya chini ya ofisi ya culture kate nkuo kwa nafasi yangu binafsi lakini pia nawakilisha ofisi nebu ibonu ara unakuo na jogi mbongor marei ikitaka naji oladempa ba magara dentro ormolelia shomo rango runkishu na jogi ana tomononi tare dogira solo amu mera ida yankang tenemeti enkito tenelo solo dama nelo gawarie oren kishu na areo neramat nera tenebo nurke gonyoki teidia boria narok nemegira nanga mugetu menkare bus netu magesi kulena auto netu maitoki poki sidai na rumiti ya tormari naja sholeng na majani ntaya nkai najo si enda damuta na pironkai amune giti nikigira umono yankai mera ore duwe nolombe ikwosho siruwa le musho ajo gito shora duwe enkenanta nikibonu pogin ermerishi onomono kenya ambiki yura loba ashari amwe na angra isere serikali 2027 naja sholeng asholeng gore ngai ga an Wongai kana berongai na rejebek damo. Very good. Ashera kayi bagana inshallah shalai wala saidoti mereja na bo pongezi ya gere niaba. Kulekai halafu beye kitum kaiteno. Ashe your excellency. Dawai solo Bishop Lang Labralang erikore pookin natii enewueji enkito mesi enkai sidai enkai pooki kata kajo taata ake sinanu maya muda sapuk oleng kajo ake ashe congratulations entawuai shomo tanyua ayiolo ajo inyok oleng nitupuko tenelaku oleng nikitamayian enkai niking'urie nikincho duo shumata naikijito ake kiwomonokito yie pee kintoki ailepie ore na elola likinchooki taata tipika oltau lino tanyuare amu kiretoki enkai nikiretoki si irmaasai amu eetuo duo kulo maasai tenkaraki enyorrata ino kajo sinanu ashe tepooki ashe your excellency tenkaraki imbung'a ele tung'ani amu tenemutumore enkai naino wenkai nenaataanyitu abau inewueji najo taa ashe oleng enyorrata pookin tormaasai metamayiana ntae enkai toosidan pookin. Shole. Basi mheshimiwa Naikuni nidebaki yote na kitengo yekitumala la roto.
Asheto lengi your excellence. Nemera rendo inabole ne nikitashike kito. Rangi mon rais yo gija mera wala ke bodu nejo. Na ndo ita shere ne go enye bijiro. Yela igina iroro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ashe alabasha rano itarelai Solomon denebo wangera ye Elizabeth. Congratulations. Amunda iduna iroro na yote ne. Ondo iwinyi bokira. Omara yela jira natitai ne adoba. Magana yolele westene ne adoba oling. Ne akajo ngenda ipongezi. Ajo ngenda keep it up. Tankara kitamba ndasamba unyenge ngase. Melle anani rudu astene. Yetu ene wei nigibo aya na rusi. Nigibo guti arusi. Nile migal jarala ye ta reverend. Ni kindo yadi ene kijoganga yashi. Anagina yai magnena na ba. Magana bishop lady Manuel Cherele pongezi ole. Ba ragaja memuto. Najina neno lady mama ibe nzo faria sa. Lage nyago kadijurura ajim proro lagil CIT. Wala mbaya dogo ya wale ne lemani ngejuk. Ameta ngejuk ameta jona yo. Wala na kijina ina dokela. Etejo. Lena dokela. Wala anati dai kadopa. Ni shodo raranda rasmi. Yambo warmali linyi kikamilifu. Aine bwa kunagara le unde mkobang. Yaponu ngiri ya munye tipa. Na ra iro kinagara yubiri esida nagi. Na kajo yenda endelea na imaya na yoling. Ando asna de ba wuni na de ya moro shono ngenda maisha. Na mbare eshipakino oleng wanapona ekel orelusi wale musho dimike nyoto oleng. Ne lena leki amale ga ile sida wole ishu. Na kajo yenda endo ishu. Amera na dole ki amana ina. Ne gore tengara kenna kajashe. Ore ne musho. Ayola jore rishara nigiti. Neti harakati sapona grande lera ngobe. Rejona yolele mwestene. Kai rigu nune na ngobe. Aje gara le mweso wargile koti agiga pena bero ngaita na ngobe agi nona na rob ni gara 2027. Ne ngunda bai lo gilwe kikamilifu. Nigi jashe na gara jor governor ila. Ore mwele. Irodu angole ra di state house. Governor yolele ngu. Ero digo ngole masa etage abwaje ngatwa serikali atwa kikamilifu. Negi gira unga inasia ipegi hakikisha ajerejo ngole kitume posel erejo kitume na ngotara bariko ina jirutine ejiro mba kumo na ora gebe asagini yoge sia isidai nige jangatwa ina serikali na ninye tina pirongai na ninye gira ubirita nakop na kaji genda el dalale kutuk na jogi ndal masa ipokin ore lele ne role super. Ayo la radio sinyera ndako bang ajogira walo bishop tamani manala da mwaro mishirika hegira ga iterwa monola itori ni amayela ajore ngolo na bonu nige la tenebo nige mayena na ke pok na do na yol jara lai Moses kipuri na ga je pongezi le ngame ro mono le sinyele sirwa na ba ro mono itorele na ga ja shole kama yanda la itori yani kiyo ngenda ki amasidai ayini bonunu wango na gara ra ebe de bayana ni bonunu na aba na dolang ni bono ma yusa no ma yanda na rejona yolle mwese na miyala doisi ni gedwa na begi bonu angoro kendai ni ki asese ya tepa na shuru ala rojo ni your excellence karibu sana. Asante sana asherole mayana la riani. Basi naomba mama akuja hapa mke wangu na mdar na royoreta begi ngen ora na romono ni ai Bishop ne mela mera ndayo oleng. Maranya banya la isome ICI. Ore dana na mwanafunzi wa theology. Agranye somea Biblia. Kwa hiyo lombangai anasema pongezi kwa familia. Mesisi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha kubwa kuwa hapa siku ya leo. Ni siku ambayo Mungu ameitengeneza tuweze kuwa hapa. Langu ni kuwapongeza ndugu yangu Kisotu na Elizabeth kwa hizi hatua mbili ambazo mweza kuchukua siku ya leo. Ni mambo muhimu sana. Naombea Mungu awabariki na azidi kuwapa neema. Barikiwe sana. Asante maro shogingai asheroleng. Basi wore rana ilina akebwa kudorobu. Aligira nai ay berber anaki asala irien usidimai na iwa yolo wajo kitebe kan kaita tan kai level
naata tenira kiti kake tayiolo toondamunot inonok toltau lino ajo meekure ira oloshi Solomon. Elizabeth ira entomononi taata Reverend. Meekure ake duo ira Elizabeth. Ibelekenyate duo taata ntae levels. Ore piisum embuku e Timotheo liare Ematu 4 orkerei le 12 neitanapa apa Paulo olayiolo lenye itubulua tenkirukoto oji Timotheo nejoki Timotheo mincho aikata kimenari tenkaraki kitisho ino amiputa Enkai neput ooti nejoki kake mincho aikata kimenari tenkaraki nyoo kitisho ino nejo kake taa enkitaduaroto tombaa naatolimuo Biblia. Ore enedukuya netejo tee enkitoduaroto torkuak Sitimayi o Elizabeth. Lasima piinteru taata aibelekeny irkuaki amu tijing'a duo enkopisi nairoshi. Atoning'o oshi likae tung'ani iroro nejo ore nai empaka teneyieu neeku orng'atuny nejo naa lasima peepal enkinasata nanya ndero. Emesipata doi Sitimayi irijing'a taata enkai level lasima piipaash inkibandani peemikwataki duo ninye ormarikoi ninye nyoo peemelo ake nikimenari mejo ormushirika anijio toi Reverend lang elde oirrubirupisha anya irmariko lang kibandani orkuak. Eniare nejoki tea enkitoduaroto tenkiroroto. Sitimayi etaa taata kaineneng' ajo kalo rei opuku tenkutuk ino amu taa duo orkitok tenintayu ororei naa keyai enaa eima neeku lasima piimpimaa pooki toki naima enkutuk ino. Eneuni esinyatisho enisum naa Hibrania nejo entoduai eninkunari amu emanita ntae enkatamboi olchakenini. Etaa duo taata kikisujari ajo kanyioo eas etoosho kona nikirung'urari amu taa noorkitok. Tenkirukoto lasima piilep enkirukoto ino naagiroo enaang' iyiok washirika. Aomon ajo tonyua tukul tenkitaduaroto sidai. Iyatoomon tenkai nimayiana kindipa nanu itishipa. Ore duo tesipata Enkai Bishop lai ore tiatua irbarnot likinchoo nafasi te county naa ng'ole taataake ore esiai e Solomon ena tomononi naa ng'ole taataake kake ore tesipata Enkai etii tenakata nche irkuti ootanya ejing inkajijik naikodesha tena taon eesita esiai e sirkali neponu ainyang'u enkop tenewueji neshetaki ate enkang' metaa mee enkang' ore tenakata enaang' nee enenye. Ore dee ena naa town naa enainyang'utua toompisai enye
Emato shoyo kuna karangai. Ore tanakata enkop mekure etumoyu tene. Millions and millions. Kake tejo ninche mikamany nkajijik naikwadeshai. Kinyang'aki ate enkop nikisheta nkajijik. Ore ilo tung'ani naa oltung'ani ogira aifikiria entaisere. Bishop Lai kidim ng'ole kuna kera atamanya enkaji apartment sidai kake nejo mikiyieu orkar loonkolong'i are. Kipuo aipirua naang'ata tenea mabati amu nakata kipuo asotisho peekishet noosoito. I am very happy with you. I'm very happy with you. Ayiolo ajo ipuopuo eneedo. Naa kelo Enkai ailepunye ntae. Meeta nkumo nikijo taata kiyiewuaki ntae supati, ketii olairoriani tenebo ontae. Ebaiki taa nemelelek esafari amu melelek esafari erikore. Kake tenelo niroshiu ayiolo ajo mole moshisho likimpoto neme baba askofu Oletima neme mama alaitoriani mbelekenyakino ing'ura ninye amu kakilo aibung' enkaina. Ore ena aisul iyanyita ntoiwuo inonok enkiyang'et, iyanyita ele tasat. Naa ore ake pee iyanyitu ninining nikincho yie Enkai nkamulak nikimayian Enkai nikilepu. Kajo meeta nkumo nikijo tele kekun ashe iltung'anak lang' ara layieni obo lele marei metaa yiolo ajo eetuo akus iyiok kitishipate oleng' metamayiana ntae Enkai. Ditai naing'ua Tanzania kitishipate peekidol iyie. Todua nkwayai naing'ua enelakwa laranyak jolchore lai Melekayia ing'ua Narok Laptalang baba kitejo ashe. Tiaki ormarei lenadokila etishipate irmatapato neshipa dala lekutuk amu ore ele loojo Solomon noinoti lormatapato kake ipotoki Enkai enkisiayiare toldala lekutuk otoormaasai pookin. Neeku kitishipate leng'ues kitejo ashe olchore lai kimayian Enkai nikiyiewuaki iyie supati kijo mikinchurie siyie olairoriani te Narok nikitii tenebo nikimbung'akino eramatare. Atejo ashe kanisa narikito baba askofu Oletima tenkaraki nimbung'a kuna kera kijo metamayiana. Kaji nanu Miriam Lemayian naing'ua Loongiro. Kaata enkanyit sapuk naleng' tedukuya Enkai naisho yiok ele kekun olooyanyiti lena olong' olarikok lang' pookin le mila wele serikali. Naata enkanyit tenkaraki iyie naitaa ena supukuu metasipuku amu enemitii naaduo nenata itu aapuo amasho mesisi yeso. Basi kayieu naa naranyalaki osinkolio ake aigil amu enkata mekiata amu kiata sinkolioitin kumok kake tapala maidipaki ela naaji nabo. DJ achi. Egira taa ina kanisa JVCI ayau na zawadi yenye. Kanisa letu la JVCI wakuja na hiyo zawadi yao. Kanisa la JVCI Kajiado Town, leteni hiyo zawadi yenu. Nene ngari nina yeungano na inasu ena washalai Orosa gorugo na shobole Tawa bete Wala ni jawa shoye kara inasi wabirata uja Ore o solo shaba gelu nori Marama yenengai Agari jinga gida magari ayitigi Jimoli moli Yeah.
ashe oleng. Ore taa pee kitumoki aatijing erishata oonkishorot eyautua kanisa JFCI eeta duo 35,000 nitumia embata tenkaraki siaitin ena siai neyau 27,500 tembaasha. Kore ormarei nikiata nkituak oltaarro osero, nkituak orpayiani loltaarro osero neeta zawadi enye. Neeku kepikakini tenakata osinkolio le kurget FFK peyau ina zawadi enye. Nele sinya mpapa enetejo kelotu eutetere wenkiteng nikiomonu aje mipuo tafadhali tenkaraki ekidung ena keki. Neeku kiomonu irmaasai pookin aje mipuo tafadhali amu ekidung ena keki tafadhali. Nemipuo ake tafadhali amu ekiata keki emipuo tenkani sapuk oleng. Tuko na keki mama mchungaji akiendelea kupanga hiyo keki yetu. Maya zawadi. Ore irpayiani lormarei. Eri nabo na inerua. Alikuwa ketu akufrage tene hata kama ni nusu kuchafuka. Asante sana, enjoy yana zawadi nyi ewoshire inapisha. Ashole DJ, ashole. Asante sana DJ, asante sana. Basi wale olungani ora resimu, wale olungani ora zawadi resimu, nipi 0722 84 67 13. Baba, kwa niaba ya familia normali pogin. Normali yirawo. Edi oyo no ndogeri do olungani kage eruni pogin. Negwere rasini nyere nano. Na nano la ejimeji. Na nano no asini na bilo kiongozi lormari na jaro ni muna ya do ore rara na kana ko lormana le dara na lormari lolo le yele lo bogin na ga jo mna ko dara ni nyara ina na gido ni je lo le bogin na kana na ore wona ra sadi na ngo na ne la mari bogin elore bogin asharo le lormari lolo le je ashole mayela na geria na sana ore na aura Tende kazi tukiendelea. Ija itele. Egrara rashu. Neshuki kunarare aike nori atua. Ashole kora lega tumani pogana ora zawadi yao. Kora lumani ora resimu ni 0722 84 67 13. Aurona na zawadi nita nganyi sabuko leng tukielekea kukata keki. Ende na urago na renke no yesidai. Basi ama elegera do ana lekeki. Emi bora agara fadhali mpaka ni Libura dumteki Reverend Lang Solomon Kisotu nasema congratulations and Eliza Domino Rogendai Pegi Bodokoya. Bwana asifiwe. Amen. Kaji Grace Dan anyor Hengai. Mrs. Yesu. Amen. Kaji Sofia Arena Sairi Banki. So tunaenda kukata keki hii na keki ni ishara ya ndoa Eliza. Na juu ya keki unaona kuna ice lakini ilitengenezwa na vitu mbalimbali. Ni Mungu.
Kwa ndoa lazima uwe mvumilivu na kumwamini Mungu katika kazi zote. Ukimtanguliza Mungu, mambo yote yanakuwa sawa. So naomba tu mkaribie. Alafu naomba Grace na Sophie usaidie kidogo. Mwingine wa upande wa kulia na kushoto. Naomba best lady na wakaribie ni upande huu. Ndio mpate sasa. Naomba ukuje hivi kidogo. Naomba Reverend ushike pamoja na mke wako. Hii ni ishara kwamba katika jamii inapangwa hivyo, na ni ishara pia upendo, na najua Mungu atawapa neema ya kutosha. So tutachukua nafasi hii kukata keki hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nenda dunga agete mo lenta do agiri agete rotijado. Amen. Ai eno mona nyolo ndiwe jita ndabira mpaka body mpaka ifike chini. Hiyo ni ishara ya kuwa na umoja katika jamii yenu. Kama rosho kido arbasela ngai sidain reverend radio reverend turamuri kido pastor age reverend meja kita dumpeno. Dahil nagwengirisi dahil dito mo gigidwa rodi hiyo. Grace leta karibu Grace. Keki ni tamu, lakini kabla Eliza hajamlisha mume wake, naomba tu aibariki chakula hii katika jina la Yesu. Alafu naomba ndugu yetu John awe tayari. Naona kitu iko hapo. Eliza aliniambia lazima tutingishe, alafu ende juu. So Eliza naomba uibariki, alafu tuendelee. Tunabariki jina lako, tunapenda kula keki hii, ulibariki kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Asante Eliza, wakati wote unapopika chakula wewe ndio unalisha. Na kabla hatujalisha, wapi best man? Tuone nguvu vile atafanya, basi tuone vile atasaidia watu wake. Na sijui kama utarusha wapi. Naomba msogee kidogo, naona mabisho kwa kuasha kuna mambo inatingishwa. Alafu sasa tungoje iende juu, na ikienda juu ndio sherehe itakuwa. Eliza ndio hiyo. Najua unipenda. Na nikakusupport ulete. Bado. Agarara aigonyo mosori ailevia orgasi. Mumelele ndana sia. Bas. Ole. Imekuwa. Aidha. Iko tayari sasa. Bas. Levia rada na gulale. Keje gulale na kauna. Toka. Haya, sasa ona finya na kidore itoke tu. Finya na kidore. Hiyo kidore. Levia rada ro jino milevia. Endelea kutoa na hiyo kidore. Ole irosha. Iko sawa, imeiva hiyo. Haya, toa tu. Hai migi ule rada namna hiyo, toa tu. Mama Shodi besi malange ngai sidain. Asante sana. Naomba sasa dadangu Eliza tafadhali lisha mume wako chakula. No rada sabu kamu. Kana dele yoke la lange suma irana. Amuru jigane janda. Nene ngirabi. Haya, lisha yeye. Mpatie tu kwanza hiyo Eliza wangu, mtazame mume wako, tuone vile utamlisha. Ndio naenda sababu hayo maisha obina. Amuni diana bas. Amunya na do na yuno. Haya, toeni mkono tupige picha. Hadi jaida ameno ameoshirwa picha Eliza. Reverend. Patia yeye. Ujue vile inafanyagwa. Ndio, asante. Fanya hivyo, asena ni. Yes, tena. Usikubali yes. Bado Eliza bado. Tupigie Reverend wetu makofi mazuri. Asante. Wacha tuone vile atamlisha mke wake kisha apate kupata kinywaji mara moja.
Kara teke lweni yoga mukiteke kana isinya. Bas kaye. Nyele kigelagi. Elisa ka vizuri tu mtazame mume basi namna hiyo. Vile mimi naona ke yara kara mwanzo na yeye ngenda. Naomba wasimamizi wakuwe karibu tafadhali. Bas, elejo. Aibu ronge jaba ilisha iroberagi. Ma meme dora rajo mere jamali. Dora narindo beraki. Mere jamali. Tori araganda desima. Elisa naomba uketi chini, fuata maagizo ya mume wako. Kama vile tulisema. Ndio miala haraka. Kabla pole pole. Acha kufunika kisha. Wow. Baba, kile hivyo ndio hingi kwa. Dejo miala haraka mu belelek dana safari. Belelek na nega ni rumo boli kikuna kineja emekisha no mama. Kama ole. Kabisa refa kuna haraka. Is your day. Na hiyo sauti iwe juu DJ. Ento refe eno Sophie. Ama enitengili soda na hiyo ni. Ento bemego. Oh, Elisa, it is your day. Don't see nene. This is your day. Weka sauti juu ya hiyo music. Weka juu, asante. Yara uzawala, yena na wida, yara nyo. Oh baba, mija wida la jamani ya mama. Inu hapa ya nyo wote hiyo. Sabita, iko ndio mambo ilivyo. Yogi ngorida kimbodo, ishu gotaula, kibule jibaye, kirudi ngosese. Naomba wasimamizi wakaribie tafadhali. Ashira, Ashole Rekla, God bless you. Hapo yes lady. Naomba sasa wana tuko hata wachache. Naomba unisaidie kuweka hiyo traffic ndio watumie tafadhali. Elisa kuwa tayari pate kumlisha your best lady. So lola jangalia mimi ndio hii. Kanu ndio ndio ngeta nasia. Na ngoja udansi vile tulisema mama. Acha kukaa kwa post. Asante kabisa. Nataka udansi vile tulipanga. Rejisu la boge. Yake tatua. Asante, naomba Reverend patie mabisho hatuna haraka. Eliza naomba mama Eliza aenda apewe keki. Naomba msaidie mama Eliza tafadhali. Sawa, endelea. Naomba wasimamizi. Kwa nini kuna robo na ina shogidi yangai? Endo lore keki, kila mtu hiyo ndio kazi yenu. Napatieni mama Eliza keki. Naomba moja awe in charge ya watoto. Asante sana, asante. Endelea kulisha watumishi wa Mungu. Wasimamizi tafadhali. Kwa nini ndio leo ni gani? Leo ndio
mletewe, kaa mbali pale ndio mletewe keki. Asante sana. Keki ninda enda Shiroro agenda isile. Niliona Charity, naomba tafadhali nisaidie kulisha hawa watoto. Hawa. Wataletewa watu wazima na mtu mwingine. Keki ni nyingi. Kikishaba jintor masa ibo keki. Amusabu ganagegi. Lemi wangu age keki amuge sabu. Tafadhali dana pogin. Ashe kore na indo iwo enjizo. Kore na indo iwo enjizo. Kaina inebo nube agi darasagi na keki. Elisa, naomba tafadhali na pasta mkuje mletee wazazi wenu keki. Naomba Elisa. Reverend hapo wapi jamani? Tutawapa keki watoto wetu. Nena. Ile wazazi ya Sulo. Egegira yake. Nena. Kama ni darasa gani ndio iwo? Eliza ni ndio alirudi darasa gani ndio iwo inono? Wasimamizi hata wanaume tusaidie tafadhali. Kila mtu akule. Hii keki ni nyingi sana. Mashe, Solo naomba sasa ukuje uletee wazazi wako. Natumai pasa Reverend amepatia wazazi wake. Sasa utaletea Bishop. Tafuta Nosi. Utapokea kwa niaba ya Bishop. Sawa. Bishop anaitwa na Reverend. Iteni Bishop Tima mwambie anaitwa na Reverend. Bishop tafadhali. Kama lori jamani la kanisa hapo Bishop Rikei. Kila mtu apewe keki. Hii keki amugire da shole. Pole da. Yagarno rada ishogi. Sasa nini? Bas, ndio minga keki. Zali arajasi ora dangana jora mari le Solo ajo yake pongezini kana sena rasa do ile ngare chole nawra jora ajo kana majana ngayole nare jasi Asheroleng ya uramika. Thank you so much. Kodo riende Sakanai au mana de nyogo Sakanai kanai ende nyogo maromono badi yake nda yashe naomba Bishop assistant Bishop Ndano mama nadiende naomba tusongee tu niombe mari nyogo beru maromono areja ashe tebo kitongani wewo eneoi tangara kenano areja ashe tongana bokin no ingwa irmarabato tongana ko ingwa kangere tongana ko ingwa Narok areja ashe miga nangenda ngayana yola jo garama sabu oleng na abi etwele sirwa mugala kwa yola jeri tongana ko ragoro ramugi yewa bana angeti kai kira lagi no rabare kara gela kwani nige jangaya na shamenda idare tena ngari ni basi nare ja sholing are ja shere ngara ke kanisa ang Jesus Victory dua kali tu jairora eri kidur payani la kanisa secretary John tene bocha malora payani Bernard are ja she cha lady na nama yanda ngayoleng mama Bishop o Bishop
tenebo iltung'anak pookin oifanikisha ena siai, ntasati naing'ua Seuri, atejo ashe pookin iltung'anak pookin lormarei lang, atadua ajo etanapunye metamayiana ntae Enkai oleng. Atejo sii ashe te pooki tung'ani oewuo, ashe tenkaraki ilapurrak lainei, ashe tenkaraki DJ ateshomo etaa oltung'ani letipat, ashe tenkaraki enkashai James Ole Markira etii nkuapi eboo, mayiolo ajo kening'ito tenakata yiok. Atejo ashe enkesha enkiteng' ai amu ore peetaa ele Sirian netaa obo lerubata, eyiolo ajo etonyua ormang'ati ajo kigilunore kake intashe ometaa ele sirua. Neeku atejo ashe metamayiana ntae Enkai oleng, enjon teseriani, eriamarie empiris Enkai, amaikeno nkonyek aomon tenkarna Yesu. Papa naa Enkai tenkarna Yesu, atejo ashe tenkaraki ena teipa, ashe tenkaraki ele sirua kintoomono apa yie piitum ataa tenebo yiok. Jo Biblia njere ore oloitaas oloiboni tenkaraki naa oloiboni, netum olerishore, netum olerinyore loloiboni. Ore amu oloiboni itaasa kulo tung'anak, itu itaas amu ara olormarei lenye, itu itaas amu kara lentipat enye, tenkaraki ara ilchoreta, kake ajito nanu aitaasa tenkaraki enkarna ino nara oloiboni. Aomon olaitoriani metang'amai olerinyore loloiboni. Nejo Biblia njere ore pooki tung'ani ong'amaa oloiboni tenkaraki naa oloiboni, neng'amaa enkanyit wempiris oloiboni. Atamayiana pookin tenkarna Yesu, ngarrin pookin naipang'a naapoito tenkewarie, naapoito apuo nkang'itie ainepu eramatare enye, atoomonoko tenkarna olaitoriani, tamayiana ninche, ngila alepunye ninche Enkai. Ore pooki tung'ani otang'oro embene tenkaraki ena siai, aomon olaitoriani piishuku olerinyore lesiokinoto tenkarna olaitoriani Yesu. Jo Biblia njere ore enkosholai osaabu naa enino, ore etii ildonyo etii nkang'at naa ninonok Enkai. Aitanap enaa oloiboni lino tenkarna olaitoriani Yesu, peeng'amaa tewueji pookin netii tenkarna olaitoriani Yesu. Pooki tung'ani oitayio kewon, oitayio osesen lenye, oitayio masaa enyenye tenkaraki ena siai, Papa Enkai tenkarna Yesu tamayiana, ilepunye ninche tenkarna Yesu. Njoo sinche yiok empiris tenkarna olaitoriani Yesu. Ore tenkaraki enkolong e Jumapili kitipika Enkai kinono tabaiki yiok tenkarna olaitoriani Yesu. Atejo ashe amaira Enkai, mekitamayiani Kristo, mikinchori enkanyit. Tang'amu enchonere enkisisa amu olaitoriani, olaitoriani yiok taasa. Tang'amu enchonere, metung'ai yiok erepeta, metung'ai yiok enkisisa, metung'ai yiok enkanyit sapuk oleng, kake mikitushukokino yie etii olorika lenkitoo tenkarna olaitoriani Yesu. Kitejo ashe te pooki tung'ani oitayio kewon tenkaraki ena siai tenkarna e Yesu. Kitejo ashe tenkarna e Yesu atoomono. Atejo taa ashe te pooki tung'ani itu sinye arikino olchore lai Pilot Ole Kiroken, itu duo etumoki aeu, neeta duo oltung'ani riwua kake itu ishoru time amu etaa oltung'ani lemayianara netareto yiok, neeku ajo metamayiana Enkai eshumata.